yangu ya 20,000 nataka kupatia komiti, nimeambiwa iko na deficit. Asante sana. Metero Singa 2030 ndio sawa. Haya, nguniletea na mchukua nafasi kumkaribisha Senator wa Nairobi members of parliament women rep senator is here. Okay. Sawa, endelea basi. Sasa sinakuita wewe Osoti alafu. Haya. Bana befu mulembe lundi. Ukese na kimilembe kya Godliver ne mumbona. Esese mumanyire bulayi. Ese ni sesi funa omwana wenye kwa mabo ngomanani. Ne nimilana no lawuliranga basuli ne malanga bali mukwasi. Sikila nendiana no ndibukhwe. Sikalika ryo. Kwanza Mheshimiwa Raila Odinga na viongozi wote ambao wamefika hapa. Mimi iko shida gani pale vijana? Watu wakae chini. Haya, kaeni chini ndio wale watu ambao wako nyuma wanione vizuri. Ba base benya humo nani babanja sakalika ryo. Mbika rasi bambo ne bula ibaruma bari sifuna ke ngana chisendi chabwe. Chaka avuna rero manyora. Mheshimiwa Baba Raila Odinga pamoja na viongozi wote ambao wamefika hapa. Mimi nimekuja hapa kwa nafasi yangu kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Baba, ukikumbuka vizuri mwaka wa 2021 baada ya sisi kumpoteza yule ambaye alikuwa mjumbe wa Matungu, Mheshimiwa Murunga, ulinituma hapa Matungu ili tufanye campaign kwa niaba ya candidate wa ODM alikuwa anaitwa Mheshimiwa Were. Baba, nataka kukuhakikishia kwamba kwa miaka yangu 6 kama katibu mkuu wa chama sijaona uchaguzi mgumu kama ule ambao tulifanya hapa Matungu. Baba, wakati nilifika hapa nilikuta MCA wa Cholera, wakati huo alikuwa ni Mheshimiwa Godliver. Yeye alikuwa mwanachama wa ANC, alikuwa amechaguliwa na ANC. Lakini wakati wa uchaguzi ule Godliver alisema yeye atasimama na chama cha ODM. Huyu mama alikuwa mama mjasiri sana. Ile vita ambayo ilipiganwa hapa wakati ule, baba, nilikuwa na shida sana kwa sababu mimi ni katibu mkuu wa ODM. Huyu ako hapa mkwazi wangu niko ako hapa. Ako hapo. Yeye ndiye alinipea dada yake. Yeye alikuwa na support candidate anaitwa Lanya. Haya, kulikuwa na mkwazi wangu mwingine hapa anaitwa Rashid. Pia alikuwa na candidate wake. Na huyu ambaye alikuwa wa ANC, Mheshimiwa Nabulindo, pia ni mkwazi yangu. Kwa hivyo mambo ilikuwa magumu sana hapa Matungu. Lakini huyu mama alisimama na mimi. Mimi nilikuwa hapa Cholera, tuliingia sehemu zote, chisendi chase mwali yako tu mubole omuzakulu chisendi chaode mwali yako sabula ibantu be Matungu mukhaloma msimulia ta. Tulikuwa tunabeba hiyo watu baba, tunawapeleka mpaka Kabula. Tunafanyia mikutano hapo na Godliver. Wakati ya siku ya kura ile fujo tuliona wasemuko azimara mahupa kwasi mwana usimu mukwa huporie no esene hupa na kwasi na afu mukwasi mwana wenyewe akamenyene nani. So hiyo vita ilikuwa kali sana hapa baba, na mimi I am very proud of the work that we did here, and Mheshimiwa Godliver was at the front line campaigning for the candidate of ODM. Nataka nichukue fursa hii, kama mnazuia hawa watu, tafadhali mkae tu chini na tuache kelele. Nataka nichukue fursa hii kama katibu mkuu wa chama cha ODM niseme poleni sana kwa familia ya Mheshimiwa Godliver, na nimesikia mchungaji akisema hapa kwamba chama cha ODM kikumbuke familia ya Mheshimiwa Godliver. Mimi najua huyu baba Mheshimiwa Raila Odinga, hata wakati alinominate Godliver kukuwa senator mwaka wa 2013, hakuulizwa kwa matanga, hakuulizwa kwa mikutano, hamukutumwa wachungaji. Baba anajua watoto wake wote mahali wako na anawalinda. Ile kitu najua kama mwanasheria ni kwamba list ya nomination ikishatumwa kwa IBC wakati ya uchaguzi hawezi kubadilisha.
Sasa ile uchaguzi ambaye itafanya kureplace nafasi ambazo zimepatikana, na bulindoambia watu ukweli kwamba IEBC inafuata zile list ambazo ziko pale. Kwa hivyo mimi nataka tuseme salamu na kwaheri ya Godliver kwa njia ya kipekee ya ODM. Nataka nikisema ODM tuseme tuko tayari, tumsindikishe dada yetu mara 3. ODM! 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 Haya, nimemaliza hapo mambo ya Mheshimiwa Godliver. Niruhusu Mheshimiwa na Bulindo niseme mambo mawili peke yake kama kiongozi wa kitaifa. Mimi baba, unajua nasikia watu wakizungumza hapa, nataka tuwe watu wa kusema ukweli mbele ya wananchi na mbele ya Mungu. Mimi nilipochaguliwa kama senator wa Nairobi, naelewa kazi yangu. Hakuna siku nimeuza wananchi wa Nairobi. Kila siku mswada ukija pale ambao unakandamiza wananchi, mimi napiga no. Kuna wale wenzetu ambao wako hapa, wanakwenda kule Nairobi, wakati wa kuongezea wananchi ushuru, wanapiga kura, wanasema yes, alafu wanakuja hapa kudanganya wananchi. Tunataka leo hii muambie hawa watu ukweli, waache kudanganya wananchi. Mimi na seneta wenu Khalwale, huyo wako hapa, ni rafiki yangu. By the way, nataka niseme hapa Kakamega, I strongly believe Khalwale is a good man. Alimwagikia na hii rangi ya yellow ndio inamharibu, lakini ndani ya moyo wake Khalwale is a good man. Hiyo rangi mkiingiza hapa kana muoshe ishe. Khalwale ni mtu mzuri sana wewe. Khalwale, mimi nataka kukuambia uendelee kusimama na ukweli. Kama jinsi ambavyo ulisimama na mimi wakati tulisema hatuwezi kuuza Mumias na hatuwezi kuuza Nzoia. Hata wakati huu nataka usimame useme KICC hatuuzi, hatutauza no KCC na mashirika mengine ya kiserikali bila kuwapo na uamuzi wa wananchi. Kama kuna kitu watu wa UDA wanaogopa, hawaogopi Sifuna, hawaogopi ODM, hawaogopi baba, wanaogopa nyinyi wananchi. Nyinyi ukisema leo turudi kwa wananchi, wanaanza kukataa. Baba, unakumbuka tulikuwa na Khalwale kwa timu ya mazungumzo. Khalwale, leo utaambia watu kweli. Nyinyi ndio mlisema mnataka ofisi ya Prime Minister ya Mudavadi. Nyinyi ndio mlisema mnataka ofisi ya official opposition. Na sisi tumesema kama mnataka hizi nafasi, msiseme Sifuna walijichukulia na ofisi, mrudi kwa wananchi. Wakisema mpeane hizo ofisi, mpeane. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Hii mambo ya kujigawia vitu huko Nairobi ndio wananchi hawataki, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka kuwasihi viongozi wote hapa, tuwe watu wa kusema ukweli mbele ya Mungu na mbele ya wananchi, tusidanganye wananchi. Na kama sisi kama viongozi, wakati ule nilishindwa kuconvince Khalwale ashukishe bei ya unga. Nikasema baba anitoe kwa hiyo mkutano. Wakaenda wakatafuta Kalonzo wamekaa na hao kina Ichungwa, pia wamesema hawawezi kushukisha bei ya unga, ati nyinyi mko sawa tu. Wanasema nyinyi mzigo ya maisha haijawalemea. Sasa ukiangalia hao watu wanaishi dunia nyingine, kwa sababu mwanaume ambaye anafunga mshipi kwa kiuno ya shilingi 1450, 450, hii yangu ni 2000 na nilinunua 2013 baba, unajua hiyo siku. Mwanaume anafunga kwa kiuno mshipi 450,000, hapo Matungu eka moja ni pesa ngapi? 300 peke yake. Hiyo ni Ruto amejifunga eka moja ya Matungu hapa kwa kiuno. Huyo ni mtu anajua shida yenu kweli? Anaelewa shida yenu kweli? Kwa hivyo kila wakati mtu akisimama hapa, nitasema ama nisiseme? Nisiseme. Ukisimama hapa unadanganya wananchi kwamba maisha yao yamekuwa bora zaidi, lazima utuonyeshe maisha gani yamekuwa bora. Wewe mfuko yako iko sawa, wananchi wanazidi kuumia. Kwa hivyo wananchi, mimi nataka nikomee hapo, niwaambie mimi kila siku nitasimama kwa ukweli na nitasimama na wananchi. Niko hapa na chairman wa Disability League wa ODM. Asimame tu apunge mkono. The chairperson of the Disability League of ODM, Mheshimiwa Nixon Kakiri yuko hapa. Esewa Kharoma mnyanga nende wandayo hahuri. Asante sana. Asante sana Senator Nairobi. Nachukua nafasi hii kumtambua kijana a son of the soil, former CS, ambaye pia sasa ni chairman wa Water Towers zote Kenya nzima, ambaye anaitwa Mheshimiwa Rashid Echesa. Tafadhali kuja usalimie wananchi.
Haya, sawa vijana. Haya. Haya. Okay. Basi familia ya mama Godliver. Familia ya mama Godliver. Kanisa letu takatifu. Former Prime Minister Raila Odinga. My uncle, former Governor of Paranya, our Governor Baraza, Deputy Governor Savula, mama wetu wa county, Mama Elsie, Senator wetu wa Nairobi na Senator wetu wa Kakamega, ndugu yangu wa Jakoya, na ndugu yangu hapa mbunge wa hapa Matungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe officer polisi, tafadhali, sisi huyu mama ni mwanasiasa na hawa vijana wamekuja kulia mama mwanasiasa. Wewe OCS wa hapa Matungu, nimekuja hapo nikakuonja, nikakuambia wacha kutumika na wanasiasa, wacha kusumbua vijana hapa. Wewe OCS, kwa hivyo wewe OCS, wachana na vijana bana. Wachana na vijana. Haya basi vijana mtulie. Wewe vijana mtulie. Wewe, tumekubaliana? Mnatulia? Haya, mnyamaze sasa, msikize kiongozi wa kitaifa hapa akiongea. Basi mimi nataka nichukue fursa hii abana befolera okubola poleni sana. Ifwe kama bawanga kukosia bundu akongo sana. Singana mmanyire mama Godliver abere kiongozi mshalo chef ya Kenya shema. Mama Godliver amekuwa senator na ndio huyu tena amekufa akiwa nominated MCA hapa nyumbani. Ifwe kama bawanga kukosia bundu akongo sana. Na mimi nataka nichukue fursa hii, my brother, former Prime Minister, to thank you so plenty for creating time to come here to mourn with us here. We don't take it for granted. Na vile vile nataka niambie viongozi wote wale mmekuja hapa kutoka Nairobi, pembe zote za nchi, kuwashukuru sana kwa kuja hapa kusimama na sisi kwa kulia kifo cha mama yetu Godliver. Bana befolera nende Matungu, jameni, poleni sana. Najua ile uchungu ambao mnasikia ni moso hapa Holera kwa kumpoteza mama Godliver. Na mimi mzee, nimesikia vile umeongea hapa na watoto wako. Mimi nataka nikuambie wewe kuwa na subira, kwa sababu Mungu ana sababu zake ambazo zimefanya leo tumesimama hapa kuomboleza kifo cha mama Godliver. Mimi yangu ni kusema tu jameni, sisi tulimpenda mama Godliver, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi yetu sisi. Yetu ni kusema tu jameni, Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mama Godliver pala pema pake jameni. Na mwisho kabisa, ninyi mnajua mama Godliver ni mwanasiasa. Na mimi, huyu mama Godliver amelala hapa na mimi na viongozi wengine, hata Rais William Ruto na Musalia, wote sisi wote ni products za huyu mzee Raila Odinga. Huyu mzee huyu ndio amementa sisi wote. Mimi nikianza kushika microphone hata nilikuwa sijui kuongea mbele ya watu, lakini huyu mzee ameketi hapa ndio ametumenta sisi wote, na sisi tunamheshimu kama mzee katika taifa letu la nchi ya Kenya. Na hata hivyo abana befu abawanga, mimi unajua saa zingine mimi one person nasema vile maneno ya kwenda lugumba, mimi I don't know. Mimi nimeshangaa, na mimi nataka nikuambie baba leo, if indeed it were meant that one time
you will be the President of the Republic of Kenya. I want to assure you it will come to pass. However, Baba, I want to tell you this. Kwa sababu siasa ni kama kucheza mpira. Na uwezi enda na wachezaji kucheza mpira, wachezaji wenye hawajijui, hawajitambui, hawajui wanacheza namba gani. Mimi nashangaa sana. Kwa sababu me am one person today. Mimi niko na serikali kwa leo. Lakini kesho nikiamua ya kwamba nataka kufanya niseme nisiseme. Mimi nimeshangaa. Ndugu yangu huyu mjumbe wa Butere Tundu Mwale, hata wiki haijaisha tumewaona kwa TV wakisema tulikuwa na mheshimiwa rais amesema na wakapewa milioni moja. Mbona hiyo hajakuja kusema hapa? So Baba, I want to tell you today, if these are the kind of leaders you will go with them in 2027, hawa mtapeli hawa, I want to show you Baba, mbali mambo itaharibika. Kwa hivyo Baba, mimi nataka nikwambie, iko wachezaji wazuri hapa ndani, tafuta wachezaji wazuri. Hao uko nao ni matapeli. Wanakutumia tu kupata certificate na kupata vitu zao, alafu wanaenda kufanya uchurushi wa siasa. Na hiyo ndio siasa sisi tumekataa. Sisi tunasema tukiwa serikali, we want a strong opposition ambayo ita check government. There's no way today you purport to be in government in the morning, in the evening uko na opposition. Politics is a thin line. You are either in opposition nor in the government. So there's no way unakuja hapo natuambia, mwambie Ruto, wewe ulikuwa na yeye last week. What did you tell him? What did you tell him? Mwisho kabisa, abana befanga muliwo, abana befunenyo wabo kubasaya, manyire nyanga ino, mbuwanga muno, obe wanjama, wandova, historia ya Kenya ikiandikwa, aliyekuwa waziri wa kwanza Wangaland alikuwa nani? Na mjue saa hizi mwanze kufunza watoto wenu na hii mambo ya CBC, kwa sababu mtihani ya class 8 itakuja very soon. Mnasikia hiyo? Na wanafunzi wataulizwa, uwe unanipenda, unipendi. Wanaulizwa kwa mtihani, aliyekuwa waziri wa kwanza Wangaland, uwe unanipenda, unipendi. Utasema Rashidi Mwambe ndio mtoto wako apite mtihani, my friend. Na mwisho kabisa, wewe vijana tulia. Mwisho kabisa, amakuwa kamya sugar bana bevu. Esiendo mwana wenyu. Eshilie enywe, shilie esie. Na weno mashina wene tawe. Esie manyire amakuwa kamya sugar. Vile mimi nimepigana na mambo ya mya sugar hapa. Denyo wabo daba wanga muldre. Kukomlama. Na upananga wala lishini lino ano. Bakupananga bamanyire lishini lino lihonya abezukulu bali baho. Shibara lishini lino mbuli bahonya tawe. Nyangero shingana kubolanga ano kukombla mabulao. Efonefa abezukulu bali wo. Abana befune nyobo nyanga ino. Na ndugu yangu governor na wale viongozi wale mko hapa na Bulindo. Nataka nikuambie saa hizi ndugu yangu. Tafadhali. Leo naongea hapa, kampuni yetu iko under receivership. Na huyu muhindi ambaye ameletwa hapa, ukiangalia kandarasi ambayo alifanya na Kenya Commercial Bank, ni kwamba atalipa madeni ya Mumias Sugar for the next 40 years. Ndio hii kampuni iturudie sisi Waluya.
Na mimi mlisikia nikisema na nikaambia rais ya kwamba suluhu ya Mumias Sugar ni serikali ya Kenya ambayo iko naye. Na rais akasema ya kwamba anaenda kuhakikisha ya kwamba madeni yote imefutuliwa mbali na anaenda kutafuta investor ambaye atakuja hapa arudishe kampuni yetu mahali penye ilikuwa. Na sisi tumekuwa tukingoja na bado tunangoja. Na juzi mimi nashangaa, Governor, with due respect to my brother, and you know I've been supporting you all along. My brother, please. Hii mambo yenye juzi nimesikia mkisema ya kwamba ati sasa mmekubaliana ati huyu Muhindi afungue hii kampuni. My brother Baraza, tafadhali. Huyu Muhindi vile umekuwa ukisema, he has no capacity to revive this company here. He doesn't have that capacity. Therefore, with due respect, na mimi vile naongea hapa, wacha niwaambie nyinyi, mambo huyu Muhindi anafanya na wale watu wamewekwa mfuko, mimi nawajua. Na siku ikifika, mimi nitakuja kusema. Niseme nisiseme? Hata nyinyi ni watu wa kuchochea watu bwana. Kwa hivyo jameni, mimi sitaki kunena kuzidi hapo. Prime Minister, asante sana kuja nyumbani. Hawa ni watu wako na wewe ni Mkenya. Na ile dialogue ulikubaliana nayo, ile iko Bomas. Your Excellency, you proved to this world that indeed you are a statesman. Kama ungekuwa upendi nchi hii, haungekubaliana na yale matokeo ambayo yametoka pale Bomas. Na mimi, Your Excellency, maisha ni magumu, watu wetu wanaumia. Na tukizidi kulumbana, ni watu wetu wataumia. Mimi naomba wewe ni kiongozi wa kitaifa, mketi na viongozi wenzako, tuhakikishe ya kwamba jameni tunatoa watu wetu kwa umaskini, maisha iendelee mbele jameni. Sitaki kunena kuzidi hapo. Abawanga mrio mno, Nyasaye amlinde. Nachukua nafasi, asante sana Waziri Emeritus. We shall always cherish you. Nachukua nafasi hii kumtambua mbunge mwenzangu kuja, mbunge wa Lugari, Bwana Nabii, na pia namtambua pia Bwana Mnerebogizito ambaye aliyekuwa mbunge wa Mani. Nachukua nafasi hii kumuingiza mheshimiwa Nabii wakiwa pamoja na kila mtu dakika moja. Kizito Nabii kufuata. Tafadhali. Muda ni kidogo na kila mtu aozungumuze kwa dakika moja peke yake. Haya. Bawanga Mirembe kandi. Mulibalamu. Nimekuja hapa kutoka Shinyalu kuleta rambirambi zangu kusema kwamba huyu mama alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Na huyu mama alikuwa mtu ya ODM mkubwa sana. Sisi kama chama cha ODM tumepoteza na tunamtuombee na tunasema poleni kwa familia kwa sababu tumepoteza rafiki yetu. Na sisi wanasiasa ndio tumepoteza. Namna hiyo. Bana beru. Lukhutsu yulu lwa khabere lurungungwa marule khakhwira lwa kharunjirwe ing'ombe. Raila wewe ya kharunjire. Lukhutsu yulu lwa khabere lurungungwa marule khakhwira kwa kharunjire ing'ombe. Shikario. Sasa nashukuru kwa nafasi ndogo ambayo nimepatiwa. Baba, hapa ni nyumbani pia na pia ni kwako. Tunasema kwamba sisi tumeona maisha yetu imekuwa vibaya sana. Si namna hiyo? Wananchi wanaumia sana. Na tukija hapa lazima tuambie watu wetu mambo ya ukweli. Si namna hiyo? Na sisi tunasema kama hii serikali haiwezi kubadilisha bei ya vyakula, unga, na sisi walio tunapenda kukula ugali, sasa ni wakati umefika wajiondoe ili tuweze kupata Raila Amolo Odinga na Wycliffe Ambezo Paranya waendeleshe hii serikali ili tuwaonyeshe nchi itakuwa namna gani. Mnakumbuka wakati Raila alifanya kazi na Mheshimiwa Kibaki, mnakumbuka? Mliona vile mambo ilienda vizuri? Kwa hivyo tuambiane ukweli. Na mambo ambayo Rashid amesema, kwa kweli kama kuna ndugu zetu ambao mnadanganya sisi mchana alafu usiku mnaenda State House, tafadhali mjiondoe, mkae huko ama baki katikati. Tuna watu wa kutosha ambao watachukua nafasi hizo. Msidanganye mzee. Kama hiyo inafanyika,
Tuambie ni wakina nani tuwatoe, tuende kurudi kwa uchaguzi, baba yuko hapa. Watu namna hiyo. Kwa hivyo hiyo hapana, mimi si mmoja wao, si ndio? Mimi si mmoja wao. Mimi ni mtu wa baba. Si namna hiyo. Mtu wa Raila Amolo Odinga. Bana bado mirembe. Si mumesema mnataka Raila Amolo Odinga amchukue Oparanya watembee naye. Si mlisema hivyo? Hata sisi tuna Wycliffe Ambezo Oparanya pia ni mwanaume wa kutosha. Si namna hiyo? Kwa hivyo sisi tutatembea na wewe na baba, tukuachi wewe, umetujenga. Mimi ni mmoja wale ambao pia ulitoa huko chini. Mheshimiwa gavana wetu Barasa, wewe ni mtu wetu wa ODM, tunakupenda, tufanye kazi pamoja. Hii swala tulitafuta sisi wote, si namna hiyo? Tulitafuta hii ng'ombe wote. Barasa, usikule hii ng'ombe peke yako. Hii ng'ombe tukule wote. Tukule wote, si ndio? Tukule wote na tutembee kama ODM. Na hiyo, alafu ile handshake ilifanyika kati ya Barasa na Mama Elsie. Tumeshukuru sana Raila Amolo Odinga. Elsie na Barasa watembelee pamoja. Tujenge Kakamega. Si namna hiyo? Asante sana. Asante sana mbunge, na mkaribisha mbunge mwenzangu, mbunge ya Lugari Nabii na Asante. Thank you. Familia ya dada rafiki yangu Godliver. Wananchi wa Kholera, wananchi wa Matungu, marafiki wa Godliver na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefika hapa kwa niaba ya familia yangu. Mke wangu na Godliver walifanya kazi pamoja kwa Senate. Godliver amekuja kwetu, amekaa na sisi tumekuja kwake. Sisi kama jamii tumempoteza rafiki. Nimeleta rambirambi za watu wa Lugari kwa sababu mama aliyelala pale ametufanyia harambe, si moja si mbili, zaidi ya 5 kule Lugari. Kama chama tumempoteza mwanachama shupavu. Ningependa tu kuomba Mungu aiweke roho yake mahali pema. Your Excellency Raila Amolo Odinga, sisi kwa Kitachoni tunasema kila mtu wako na staili yake ya kulia. Kwa hivyo ile umeona hapa, hiyo ndiyo staili ya kulia. Na hatuwezi laumu mtu. Lakini kitu kimoja kimenifurahisha. Kimoja tu. Kwamba ndugu yangu Rashid amekubali wewe ndiyo fundi wa siasa na kutengeneza wanasiasa Kenya. Lakini ile tu alipungukiwa ni kutokusema kwa vile wewe ni fundi, umetengeneza wanasiasa na siasa ya Kenya, wakuachie Kenya uitengeneze. Hiyo tu. Pili, ukweli ni huu. We all agree, and I'm very proud of you, Rashid, because tulianza na wewe ODM. You are one of our best youth leaders in the party. Na mimi nakupenda kwa kitu kimoja. Umekubali kwamba maisha kwa hii wananchi ni ngumu. Kwangu hata ni ngumu. Lakini you have a better opportunity than me. Kwa sababu wewe umesema uko na serikali hivi. Please, kwa vile uko na avenue. All we are saying, kwa vile tunajua iko juu, tufanye nini? Njia rahisi ni kurudi chini. That is the only way. Nafikiri mimi nimeeleza rais
Hata kwa bunge ninamwambia kila siku, maisha ni ngumu, turudishe wapi? Chini. That's the only way. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana mbunge Senator wa Vihiga. Familia ya Senator Godliver, Baba Raila Odinga, Governor Kakamega, Governor Paranya and all the leaders na wananchi wote, mrembe, hebu tusalamiane salamu ya Godliver. Mimi ndio Godfrey Osozi, Senator wa Vihiga, na upande wa ODM mimi ndio nasimamia Western yote, na nimekuja na salamu ya watu wa Vihiga. Mmeipokea? Mimi kwa hivyo tumetoka na yeye mbali, na wakati tulikuwa na shida ndani ya hiyo chama, mimi na Godliver mbele ya wale wengine, na nikakuja hapa kwa campaign by election, tukikampaign against huyu mwanaume. Tulikuwa wanachama wa ANC, lakini tuliunga mtu ya ODM mkono, mimi na Godliver, na chama ikatafuta yeye disciplinary. Mimi ndio nilikuwa advisor wake vile atadeal na hiyo maneno, na wakachoka na yeye, wakawachana na yeye. Kwa hivyo nimepoteza rafiki mkubwa. Nikisema neno moja mbili ya kisiasa, mimi nataka kukubaliana na super senator wa Nairobi kwamba senator mwenzetu hapa ambao tunaheshimu, Mheshimiwa Halwale, yeye amevaa yellow, lakini ndani ya roho yeye sio yellow. Lakini hii maneno inamfinya na hataki kusema, kwa sababu tukifika kule Senate yeye ananiambianga mimi ningepiga na nyinyi, lakini hao watu si mnajua tu. Sasa wakati tulikuwa tunataka pesa mingi, Mheshimiwa Halwale roho yake inamuuma, anataka watu wa Kakamega wapate pesa mingi, lakini kwa sababu ya hiyo is a devolved function. Na mimi na Mheshimiwa Sifuna tumepiga kelele huko bunge kwa hiyo mambo ya housing, lakini kwa sababu hao wako na basi watakuja wanapitisha vitu hata kama haiko kwa sheria. Mambo ya housing wameleta Mheshimiwa Ruto hapa akavungua hiyo mambo ya affordable housing ambayo iko against devolution. Munabomolewa manyumba, si mmeona? Kwa hivyo mimi ningeomba ndugu yangu, tafadhali, hawa watu wa Kakamega wanasema simama na wananchi. Nikimalizia, waziri former CS, umeongea vizuri sana. Umesema Raila ndio fundi ya wanasiasa, lakini hii watu wa UDA unajua wamezoea, wakifika huku Western wanaongea kwa uzuri, kwa upole, lakini wakifika Nairobi wanafanya kitu ambayo inaenda kinyume na wananchi. Kwa hivyo tunataka ukifika huko, waziri, ambia Bwana Ruto wananchi wa Kenya wanaumia. Hata mambo ya Mumias ambayo umesema
sheria inaitwa Privatization Act ambayo inasema mashirika ya serikali itauzwa bila kupitia kwa bunge. So ukiongea mambo ya Mumias, ujue hiyo sheria itakuja kupita watu wa Mumias. Asanteni sana. Sisi ni watu wa ODM, chama cha ODM. Tumeanza registration kurudisha chama mahali inastahili ikue. Asanteni sana ODM. Asante sana. Asante sana. Na kwanza kabla ninge imebaki kipindi ya mwisho ambaye nitawalika Senator Boni Khalwale, lakini kabla Senator Boni Khalwale akuje, nataka kumchukua nafasi hii kumtambua kijana wa hapa ambaye anaitwa Nuru Okanga. Lakini Nuru Okanga ongea tasalimiana tu. Hii nafasi sasa ya Mheshimiwa Senator Boni Khalwale. Tafadhali tutulie, wananchi tulieni, wananchi tulieni. Ni Mheshimiwa PK Salasa wa Mumias ambaye ameingia, na ninaomba tuwe na utulivu. Naomba tuwe na utulivu. Naomba tuwe na utulivu. Vijana tuwe na utulivu. Tulivu. Tuwe na utulivu. Tuwe na utulivu. Tuwe na utulivu. Tuwe na utulivu tafadhali. Tuwe na utulivu. Wananchi tuwe na utulivu. Haya, polisi washa hao watu nyuma. Hao watu sasa waso. Haya, wacha mimi nishikilie ushukani. Vijana tulia. Wewe vijana tulieni hapo. Haya. Wewe vijana tulieni. Mheshimiwa Salasia yuko wapi? Kuja nena haraka, vijana wako watoke nao. Kuja. Mheshimiwa Salasia, kuja ongea, utoke na vijana wako. Hii ni matanga ya mheshimiwa. Haya, achana. Nakaribisha Mheshimiwa Salasia anene na atoke na vijana wake. Hii ni heshima. Haya. Mimi sina mambo mengi. Nimekuja hapa kwa sababu Mheshimiwa Godliver alikuwa rafiki yangu. Na mimi najua wakati Mheshimiwa Godliver nilipata habari, nilikuwa kiongozi wa kwanza kuja kuleta rambirambi zangu. Na ingekuwa makosa sana kama leo kuja hapa. Sababu mimi ni kiongozi wa huku na mimi kwa hapa. Sasa mimi nimekuja tu ili ya kwamba Mheshimiwa Godliver ajue na tumuombe Mungu akaweza kuweka roho yake malipema. Lakini hizi maneno mengine mingi mimi sikomo, na sisi hatutatishwa kuotishwa na mtu yeyote. Hiyo tumemaliza hivyo. Asante. Haya, Mheshimiwa Senator Khalwale, kuja nena nao watu tuelekee. Sio umemaliza ama bado? Mheshimiwa Nabulindo amemaliza. Mheshimiwa Senator Khalwale area. Haya, karibisheni Nuru Okanga, mtu ya Horera wewe. Dakika moja. Haya. Vijana we. Asanteni sana. Mimi naitwa Nuru Okanga kutoka Kakamega County, Matungu constituency, Horera ward, aspirant wa 2027. Baba, nataka nikushukuru kwa sababu hapa niko nyumbani. Na ingekuwa makosa kama singepewa nafasi, kwa sababu mimi ndio kiongozi wa vijana katika Horera ward. Mimi
nataka niambie Rashid Esa aende aambie Ruto. Amesema mzuri, lazima serikali ikuwe Haya. Haya. Ona mno. Hapo tamani tumebutu songe kidogo tafadhali. Haya. Haya, abana befaba wanga. Muluo. Tafadhalini. Mnaona hapa tuko na viongozi wa kitaifa, na kwa heshima ya dada yetu ambaye amelala hapa, tafadhalini. Muuranga bana bev. Tafadhali nyinyi msimame hapo na mtulie hapo, muache viongozi waongee. Tumekubaliana? Hapo jamani, tumekubaliana? Wewe Nuru Okanga 1 minute. Hapana, tuma mimi kwa rais wewe bana wewe. ongea na hii dakika moja. Haya. Mimi nilikuwa nasema hivi. Mheshimiwa Rashid Echesa amesema lazima serikali ikuwe na opposition. Na mimi nakubaliana na yeye. Mimi niko upinzani na ninasaidiana na baba. Nataka nimtume, hata kama amesema siwezi ongea kwa serikali, nimwambie aende aambie Rais William Samoei Ruto asiwe ananishikashika, kwa sababu natekeleza wajibu wa sheria. Tutulie. Jana, kila mtu ana haki ya kusema yake. Kila mtu ana haki. Wacha kila mtu anene mambo yake. Leo ni siku ya baba na siku ya mama mwenye tunasindikiza. Wacheni na kelele. Nachukua nafasi hii kukaribisha Mama Elsie Mohanda, Women Rep wa Kakamega County. Mama, karibu. Halo. Wamama Wamama. Vijana Vijana. Wazee muko. Siku ya leo sisi kama wamama tumepoteza. Tunasema pole sana kupoteza mama wenzetu. Nani kama Mama Godliver? Nani mtetezi wa wanyonge? Si ni mama? Kwa hivyo mimi namuomba tafadhali, kwa heshima tutulie. Mama Godliver, umetuacha. Na vile mama umetuacha kwa shida mingi sana. Uchumi imeenda juu, maisha imeenda juu. Mama, enda salama. Nyesaye amlinde. Haya. Police officers. Nataka mlinde hao journalists. Hao watu wasonge nyuma. Nataka picha ya baba ichukuliwe mzuri. Babakia watu wawili, alafu tualike Mheshimiwa Khalwale dakika moja kindly. Karibu. Bana berbawanga. Bana berbaluya. Yenze nenze Khalwale. Nenya kwa heshima kubwa mbukule nafasi ino mbole pole kwa family ya Alfred Were Nyongesa.
Ninaomba watoto wa mama Godliver, Hana Kabalanga Maria, Nende Nolan, ebu kuja hapa mbele nyinyi watoto wawili. Those two children, I have a message for you. Wale wasomi. Wale wasomi njoni mbele yangu. Asante sana. Vana wa Godliver, mimi nilifanya kazi na mama yenu for 5 years in the Senate. Nimekuja leo, nimeongea na baba yenu jana usiku. Nikamwambia nitakuwa hapa. Nimekuja kumwambia pole. Nimekuja kumsaidia matanga. Na kwa sababu tumefika kule pale tumefika, ile support yangu ya matanga ninampatia nyinyi wakati mtafungua shule in January. Hii shilingi 50,000, 25 wewe murudi katika masomo yenu. Asanteni sana. Ninasema asante kwa niaba ya Speaker of the Senate. Seneti ya Kenya, Speaker ametuma rambirambi zake, na ndani ya Seneti kuna waheshimiwa watatu ambao hawakufika hapa wenye walifanya kazi na mama Godliver. Mheshimiwa Madhayo, this is a worse microphone. The other one is better. Mheshimiwa Madhayo, leader of the minority in the Senate, alifanya kazi na mama yenu, amesema pole, ametuma rambirambi yake. Mheshimiwa Senator wa Isiolo, Fatuma Dulo, alifanya kazi na Godliver, ametuma rambirambi zake, na vile Baluya, na vile Mheshimiwa Moses Kajwang walifanya kazi na mama Godliver, amesema pole. Baluya, I'm standing here and I want to talk to you as one of your leaders. Mimi nimetembea the length and breadth of the Luhya nation, na lengo letu ni kupata bearing. Michael kijana wa Malwa, Masinde Marire na George Walime captain hawakutuambia kwamba tukija katika matanga kama viongozi tuwe tukipiganisha vijana wetu. I want to tell the leader, mwenye amebeba vijana akaleta hapa na mwenye amebeba ameweka wapi, that is not what Wamalwa wanted. George Walime captain never wanted that. I tell you, wakati kuna viongozi kama Mheshimiwa Raila hapa, kiongozi wa kitaifa, mkimuonyesha sura kama hii, when the time comes, he will not appreciate the power of our numbers. We want to demonstrate to the Prime Minister kwamba we are a community strong enough to work with other communities of Kenya, ili Kenya iwe inji ya kusaidia wanyonge wetu wa Kenya. Nyinyi watu wa Mumias, mambo ya Mumias Sugar Company, mimi mnajua msimamo yangu. I stand for Mumias Sugar Company. Saa hii mahala maneno ya sukari iko ni ngumu. Mswada umekuja katika bunge, National Assembly imefanya kazi yake, sasa imekuja katika Seneti. Ninang'ang'ana, we want to make sure kwamba sheria ya Kenya irudi mahali yenye ilikuwa wakati Bukatet ilikuwa hapa Mumias. Vana veru, adui mkubwa wa sukari wakulima ni kitu ambayo inaitwa imported sugar. Wakati sheria imetoka katika National Assembly, ililetwa na mheshimiwa wangu Heko, lakini walisahau kuweka kipengee kuhusu sugar importation.
I want to appeal to all members of parliament in the Luo nation. In the Luo nation, maisha yetu ni sukari. Tuende tutengeneze sheria, tuhakikishe kwamba wale mabwenyenye wenye wanaleta sukari ndio inasababisha sukari yetu uende chini, tuwafungie. And there is a formula, Mheshimiwa Sifuna. We have an opportunity tuseme kwa sheria ya Kenya kwamba kama tuna upungufu wa sukari, watu ambao wanaruhusiwa kuleta wawe the outgrower organizations, wa Mumias, wa Butali, wa Nzoia, wa West Kenya, wa Sony Sugar, ili wakati sukari iko, miwa iko, tunauza, na wakati hakuna miwa, sisi tuna import, the outgrower members wanakula ile faida matajiri wanakula. There is no shortcut. Mheshimiwa Rashid, sugar politics is very difficult. Sababu yenye 117 billion yenye ilifutiliwa mbali, sababu yenye ilifanya Mumias haikuwa ndani ni kwa sababu Mumias is privatized. President tumekuwa na yeye na 33 billion shillings ameondolewa. Siku yenye tumekuwa na yeye, tumekuwa na huyu Barasa, tumekuwa na huyu Nabii Nabwera, tumekuwa na huyu MPT Ndimware, tumekuwa na Shinali, tumekuwa na yule wana Baholo, na Bulindo wamekuwako. You cannot be jumping this way, that way, just because you fear to take. Wasikia, I am telling you, I am your father. After when President William Ruto goes to other parts of the country, akiwa pwani, viongozi wa pwani hukaa na yeye. Hata wakati amekuwa pembe ya hapa Nyanza, James Orengo na wengine wamekaa na yeye. What is wrong with our leaders sitting with the president to talk about development? You are not going to play games on our people simply because viongozi wenu wanatafuta makofi katika matanga. Don't clap for me. I want that MPs mkija mbele ya umma mseme kwamba serikali imempatia CDF, mtoe basari walipe. Barasa ukuje hapa uambie watu Khalwale amekupatia 17 billion, ulipe basari ufanye maendeleo. Hii maneno ya kuhanya checking our people, I cannot be part of it. Wale ninamaliza kwa kumwambia kwamba I am tired. 2022 nilikuwa na replace huyo Paranya, lakini Mudavadi akaja na hiyo roho nyepesi ya kusema ondoa bullfighter. Mheshimiwa Mudavadi, I tell you today from Mumias in Matungu, 2027 hauwezi kuniondoa. Nataka kukutana na Fernandes Barasa nimtoe kabisa. I want to be the governor of Kakamega, bullfighter of Kakamega, out of rubbish. Siasa imekuwa tamu. Viongozi wakiongozwa na Prime Minister Raila, Odinga, Mheshimiwa Oparanya na Mheshimiwa Gavana, jamii, kanisa na wale wamekuja kwa sherehe ya mwisho ya Godliver. Bwana asifiwe. Hebu nione mikono ya Godliver ya mwisho, mikono ya Godliver ya mwisho. Mimi nitanena machache. Kwa majina naitwa Ayub Savula Ngatia, mtoto wa pasa, na nimepatizwa River Jordan kule Israel penye Yesu alipatizwa. Nanena ukweli na ukweli mtupu. Ya kwanza nataka kushukuru MCAs wa Kakamega County. Tulikuwa tumetoka public participation in Shinyalu. Nilikuwa barabarani naelekea Lugari, nikapigiwa simu nikaambiwa kuna shida kwa county assembly, tumepoteza mwenzetu. Sikujua ni nani, nikapendua gari nikasema tuelekee Aga Khan Hospital Kisumu. Kufika Kisumu naingia ICU, naona mzee analia, mzee ameisha nguvu. Nikapigia gavana simu nikamwambia ile tutafanya ni hivi, mwili ya Godliver isilale hapa. Tukakilia bill usiku saa 6 na tukabeba mwili ya Godliver kutoka kule Aga Khan Hospital, na MC
naibu MCA 50 tukalete kwa mochari Kakamega, tukaomba na tukarelease family waende nyumbani. Siku ya pili nikauliza governor tutengeneze kamati ya mazishi. Tukaita familia nyumbani kwa ofisi yangu, tukatengeneza kamati mpaka tuko hapa kwa sherehe ya mwisho ya huyu mama Godliver. Tunaelewana hapo? Jambo la pili, kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya watu wa Kakamega County tunasema pole kwa kupoteza. Lakini mimi nataka kunena kitu kimoja. Huyu mzee Raila Amolo Odinga, huyu ni mjukuu wa Nabongo Mumia. Akiwa hapa Wangaland, tunaomba mumpatie heshima kama Wanga, kama mtoto wenu. Si ndio hivyo? Mko tayari kupatia heshima Raila? Hebu nione wale wanapatia heshima Raila. Na wewe ukiishi tu kila wakati ukiamuka Raila ni mzee, ukilala Raila ni mzee. Mimi nataka huyo mtu anasema Raila ni mzee atoe bibi yake Raila lale naye leo aone kama Godliver atazaliwa. Hata tukana Raila kila wakati Raila ni mzee. Raila ni mzee kitu gani? Sisi tumefocus kwa huyu mzee ku reduce high cost of living. Mkitaka maisha ibadilike, ushuru rudi chini, tufuate yenye Raila Amolo Odinga anasema. Plan yenye iko, na mimi nataka msikize vizuri. Plan yenye iko, na vijana nyinyi muache kelele kwa sababu hata kitambulisho mnalipishwa 2,000. Nataka msikize. Plan yenye iko ni hii. Na hiyo barabara ndio sisi tunafuata. Tunataka kuwa na referendum. Na mimi mheshimiwa baraza na hawa wajumbe wote tunataka IEBC iwe constituted haraka sana. IEBC kishakuwa constituted, tunataka to collect signatures milioni 5, si hata milioni 1 signatures. Tunataka kijana akizaliwa akifika 18 apate kitambulisho free. Tunataka mtoto akienda primary school anasoma free. Akienda secondary school asome free. Tunataka mabadiliko kama hayo. Na mimi nawaambia hapa kama mtoto wa pastor, Afrika imebadilika. Rais wa Liberia alienda kuona mpira kule Qatar, akaacha nchi yake kwa miezi 6. Vile alirudi alishinda kura ama alianguka? Si alianguka one time. Huyu Raila mnamdharau. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wangapi wanasupport hiyo? Wangapi wanasupport hiyo? Mwisho kabisa, mimi nina huzuni kama mtoto wa pasa. Mjumbe wa Lurambi, mjumbe mwenye anaitwa Hamada, amepomolewa nyumba yake saa 6 usiku. Na hata Hamada alikuwa juu ya bibi yake anatafuta last born na nyumba inapomolewa. Mimi gavana amenipatia nguvu na authority. Mimi ndio na coordinate ministries zote kwa county. Jumatatu naenda kotini on behalf of the county government of Kakamega. Hiyo shamba yote ya Kakamega inarudi kwa county government, baraza ashikilie in trust for the people of Kakamega. Hatutakubali shamba yetu. Hata kotini kule wametoa order usipomoe nyumba. Alafu ghost waka mwingine anaitwa regional commissioner anakuja kubomoa nyumba ya mheshimiwa usiku. Wanapomolea judge nyumba. Hiyo hatutakubali. Tutasimama imara. Mko sawa sawa? Mwisho kabisa, baba, wewe sisi tutakupigania. Na revolution imeanza. Revolution ilianza kule Bomet. Waziri wa mafuta vile alisimama mbele ya Wakalenjin kwanza kuambia uongo, walimfukuza chiri kwa sababu mafuta bei iko juu. VAT imetoka bottom imeenda up. Imetoka 8% imeenda 16%. Revolution is coming in this country. Waziri mwingine wa mheshimiwa William Ruto anaitwa Murkomen ameenda Baringo
Haya, vijana hoi, wamama hai. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumkaribisha kinara wetu wa chama cha ODM Baba Raila Amolo Odinga na viongozi wote katika sherehe yetu ya kumwaga yule ambaye alikuwa mtetezi wa mama katika County Assembly, Mama Godliver na Njira Omondi. Na kabla sijanena lolote, ningependa kumkaribisha ndugu yangu mkubwa Wajakoya. Wajakoya, karibu sana kuja nena na watu wa Matungu na Kakamega kwa ujumla. Asante. Omwana ukonere nuoronda. Omwana ukonere nuoronda. Ndiziro kuhiro mwiwa wanje. Nanashiro ufuyambora kandi. Lakini hayo nitaongea na Mama County. Kuna yale niliambiwa, nitakwambia yale aliyonielezea. Gavana wetu, gavana kule Kakamega, gavana kule Matungu, Muranga na Machimuranga, Bwana Nabulindo Luwatawe, Oluwo, Warero Mwami wetu. Saha, mukisikia makuwa kwa Muwanga, Omuwanga ni wale mtu wa kwanza kuruka mshalushino. Na kwa vile wamelete baba kwao, newe mwene warera baba, umelete baba, fanya kazi ya baba. Enda ukae chini sasa. Ya pili, Bwana Sifuna kwa kwa sio mkhana no chirora tingombe tawe. Tingombe twarera tshiro kuyera tawe. Kunde chifanya tire indi pakusanyole orera tingombe tatonga tiria. Baba! Sasa mimi nataka kusema hivi. Bwana Rashid, leo umeongea kama mwanaume. Lakini nataka uvuke mara moja. Ukitaka kuwa na baba, kwa kumanyane wa mwanga wa kwanza kutiro mstari kulia. Rudi kwa baba. Baba atakukaribisha. Baba ndio peke yake watu wanamtukana leo, lakini ukienda kwake jioni, baba anakukaribisha. Niendelee. Nataka sasa niseme mambo mawili matatu. Ningetaka kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Sabla kwa kusema mawili matatu ambayo yalitendeka kwangu jana. Niliitwa na Masinde Muliro University. Waliniandikia barua, wakanipatia nguo ya kuvaa. Rashid Chesa alikuwa pale. Kuingia pale nikaona nani? Murkomen hajasoma kama mimi, ameenda kubahatisha kupeana degree kwa bana Haleluya na ana PhD. Murkomen anaenda, yani huyo sasa ndiye anatosha watu wa Kakamega. Haleluya hajasoma sana. Hiyo ka university kao ni bure, wacha tuwatumie Murkomen aende apatie shahada. Sio nikuchezea sisi. Alafu wakaita watu wote kuongea. Wakaita hata Rashid Chesa rafiki yangu. Mimi baba acha nikwambie while you away. Walinidharau, wakaanza kusema ati university is aligned to Kenya Kwanza. Kenya Kwanza mama yako. Mnasikia ama mjasikia? Hii university ililetwa na Kenya Kwanza. Hii university haikuletwa na Masinde Muliro. Wacheni bwana kutuletea ujinga hapa. Na baba ukichukua serikali, semeni yes. Baba ukichukua serikali, na wale mauni ambao wametumwa hapa, baba akichukua serikali, baba tuletee university Mumias. Na wale wabunge na wale wanasiasa, baba nataka na wewe mwenyewe umeona leo. Kuna wengine wameenda kununua watu kuja kusaliti baba. Unajua ukipiga kelele mbele ya baba, wewe ni mjinga mara moja.
Mimi hata ukinitukana mimi sijali, lakini kupiga makelele mbele ya baba Matungu wa Mumia mwenye amefanya hiyo, baba kama ni mtu ya ODM tikiti hamna ambaye atapata, na kama ni yule mtu mwingine ambaye tunajua, maana tuko na intelligence ya kutosha, tuko na intelligence kwa hawa ninaweza kuwataja saa hii wenye wamenunua guns tuwako hapa, nitawataja kama mnalete nuks. Msifanye hiyo siku nyingine, tunawajua ma MCS, tukumekubaliana na nyinyi, tunashukuru nyinyi, tunawashukuru sana bwana baraza kwa ngomwana wetu. Kuna wanasiasa hapa ambao wameenda kalipa pesa kuja kuharibu mkutano ya baba, na pesa ingine imetoka kwa UDA, na hawa they are elected members of parliament, wengine ni ma MCA, tunawajua kuma mama zenu. Baba niendelee, na kwa vile leo ni siku ya baba sitaendelea mengi. Baba huko nyumbani, nilikuwa nakwambia tu wale vijana ambao wamepewa bangi kuma mama zenu. Asante. Haya, huyo ni Wajakoya huyo. Mimi nitakuwa mchache kwa sababu tunataka tupatie baba wetu aongee na watu wa Matungu, lakini nitasema maneno mawili peke yake. Kwanza, mimi nachukua fursa hii kuleta pole zangu kwa familia ya marehemu dada yetu ikiongozwa na baba ambaye anaitwa Alfred Were Nyongesa. Tumekuwa kwa pamoja sana kwa familia, tumefanya harambee kule, na leo tumekuja kwa harusi ya mwisho ya dada wetu Godliver Omondi. Pia wale wote ambao ni walemavu nasema poleni, kwa sababu mmepoteza mwenzenyu ambaye amekuwa akipa umbele sana. Jambo la pili, mimi nashukuru baba Raila Odinga kwa kazi ambayo ulifanya jana. Baba amemaliza vitina zote jana. Baba amesema kila mtu afanye kazi ya, kama ulichaguliwa kama MCA fanya kazi ya MCA, kama ulichaguliwa kama mbunge fanya kazi ya mbunge, kwa sababu tulimaliza uchaguzi mwaka uliopita. Lazima wale ambao wamechaguliwa wapewe nafasi ya kufanya kazi. Kama unataka kiti wewe kuja 2026, alafu utaonana na wanaume kule. Na mwisho sisi tunatambua baba kama the champion of devolution, na tunajua kazi ya Senate ni kutetea ugatuzi. Lakini la kushangaza, huyo Khalwale yeye ndio chief whip wa Senate. Kulikuwa na mswada kwa Senate wa kuongeza pesa kuja hapa mashinani, lakini yeye he had to whip wale senators wa Kenya Kwanza kupinga pesa kuja Kakamega. Kupitia kwa Khalwale hapa we lost 22 billion Kenya shillings. Sisi kama magovernors tulikuwa tunasema we deserve to be given 425 billion Kenya shillings. Commission of Revenue Allocation ikasema 407 billion Kenya shillings. Hizo ndio pesa nitakana ziende kwa magovernors wote 47. Lakini Khalwale akiongoza masenators wa Kenya Kwanza wakaenda kwa Senate wakapinga 22 billion Kenya shillings kuja hapa. Sasa wewe Khalwale, nataka nikwambie ikifika 2027 wembe ni ule ule. Hapa Matungu Kakamega kujumla, enda uliza kileo kwa namna gani. Sawa sawa Matungu oye! Tikisa dada yetu kupatia shilingi 200,000 ili tunikishe dada yetu, na nachukua wakati huu kumkaribisha deputy party leader wetu ambaye ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Karibu, ongea na watu ya Matungu
alafu takaribisha baba. Asanteni sana. Abantu be Matungu mulembe, abantu ba Kakamega mulembe, muli abalamu. Kabla niongee machache, tuna marafiki zetu ambao wametoka mbali. Tuna rafiki ambaye alikuwa anajua Godliver Omondi, ametoka kule Murang'a, ako hapa. Nataka nimupe nafasi bwana Kamau kutoka Murang'a alete rambirambi zake. Bwana asifiwe. Mimi nataka kuleta rambirambi zangu kama Kamau. Mimi ni mfuasi wa baba, na huyu mama alikuwa katika jeshi ya baba. Kwa hivyo mwanajeshi mwenzangu amefariki. Watu wa Matungu na watu wa Mumias, nataka kuambia pole. Mmepokea pole zangu? Watu wetu sisi, unajua kule mlima hawa watu ndio walipigia Ruto kura, lakini wana msemo siku hizi wanasema, mtanisikiza vizuri, ndio hawa jamaa wakija muambie Ruto cheats all the time, and all the time, and that is, turudie tena, Ruto cheats all the time, and that is, asanteni. Haya, tuna pia jeshi la baba. Tuna mkubwa wa jeshi la baba kwa hapa, John Wanguba, ni mtoto kutoka hapa, lakini yeye ndio mkubwa wa jeshi la baba kule Nairobi. Kama kuna karibu aja salimu na mjue, huyu sasa ndio mkubwa wa jeshi la baba, huyu anazaliwa hapa Matungu. Abantu be Matungu mlembe, pole sana kukosea Mheshimiwa Godliver Omondi. Esendo mwana wenyu bananganga John Wanguba mkoya erula miasi embara mumanyire, lakini kalia matiti kinde nyokubola ni kwamba leo kwa sababu baba ako hapa na mengi yamezungumzwa mambo mengi, lakini bikunga ndio kwa ndio bana bofu kwamba safari ya kila mtu haijulikani kwamba itakuwa siku gani. Na kwa vijana wetu ambao wako hapa, mimi naomba na kusema kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga huyu ambaye ameketi hapa, ni yeye ametushika sisi kama vijana na kuhakikisha kwamba safari yetu imefika mahali imefika. Najua kwamba wengine wetu tutasema kwamba ni uongo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba baba Raila Amolo Odinga huyu ameketi hapa, ni lazima tumupe heshima, na ni lazima pia William Ruto atakapokuja hapa niposa pia sisi ambao hatumsupport tutampe heshima. Ikiwa kwamba hamtapatia baba heshima, inamaanisha Ruto akikuja hapa hatutampe heshima. Lakini mimi nasema hivi, abantu wa Matungu oye, abantu wa Matungu oye, vijana, pesa kidogo ambayo tumepatiwa isifanye kwamba katika matanga haya tuharibu matanga. Na maliza na kusema kwamba abantu wa Matungu, najua kwamba nyinyi mlioko hapa mumelipwa kwamba mkujie mpigie baba kelele, na mimi nasema kwamba hakuna kelele yoyote mtampigia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa hapa. Na kama nyinyi ni wanaume, wacha baba akuja aongee na mjaribu kupiga hiyo kelele. Mimi nawaomba jambo la mwisho, mimi naomba kwamba watu wa ODM wako hapa, abantu wa ODM barani, abantu wa baba barani, mtakubali kwamba baba akuja aongea pigiwe kelele? Mtakubali baba aongea pigiwe kelele? Hawa ni wachache, sisi ni wengi. Baba akija kuongea ni lazima heshima idumu, ni lazima heshima itadumu. Namalizia kwa kusema kwamba bado munda aliranga na alira chila bweme hii kelele yote kutonga beme kubene chila bweme kata
baba yetu kubola ni yetu kutia nevo huito kutongano shefa ila bana bevuwe Matungu. Tuendelee kushikilia chama cha chungwa, ikiwa kwamba kuna makosa turekebisha makosa hayo, lakini tuseme kwamba heshima ya waheshimiwa wote, akuwe mheshimiwa Ruto aheshimiwe kivyake, akuwe mheshimiwa Raila aheshimiwe kivyake. Na malizia na kusema kwamba tuzidi kusimama na baba, tuzidi kusimama na waheshimiwa wetu wote, na tuzidi kusimama na mheshimiwa gavana ambaye yuko hapa, Mheshimiwa Fernandez Baraza, kwa sababu yeye ndio kiongozi kwa sasa. Kwa hayo mengi, vijana wetu, naomba na kusema Mheshimiwa Wycliffe Oparanya hapa amekuwa na sisi hapa, na saa hii yuko pale juu. Baba, sisi tunakuomba kama watu wa hapa, endapo kutakuwa na lolote ambalo utasema, na sisi tunaomba kwamba urudi kwa kiti mwaka 2027, kwamba wewe usimame rais katika nchi hii, na unaposimama rais katika nchi hii, sisi tunaomba ukuwe na sisi na ukuwe na Mheshimiwa Oparanya. Kwa hayo mengi, tukutane siku nyingine. Abandu wa Matungu memecha mama Godliver, memecha mama Godliver. Asante. Haya, asante sana. Mwisho nina majority leader wa Nairobi. Majority leader wa Nairobi, kijana kutoka Teso. Jeshi la baba. Jeshi la baba, jeshi la baba. Matungu hai. Basi langu kwa niaba ya watu wa Nairobi, mimi ni Mteso, kuzaliwa kule Teso, Busia County. Na mimi nimelewa nikalindwa na baba Raila Amolo Odinga. Na kama vile tunasema, sisi vitengo vyote kutoka Western Kenya, kutoka Teso, Mount Elgon, Trans Nzoia, Kakamega, Vihiga, na pali popote pale Mluya yuko, Mteso yuko, Msamia yuko, tunaambia Mheshimiwa His Excellency Oparanya, simama kidete nyuma ya mzee Raila Amolo Odinga. Na nasema hivi, mimi kama chairman wa maandamano Nairobi, baba akisema maandamano kesho, nitafunga Nairobi asubuhi mapema. Na akisema tukuje Kakamega, tutafunga mapema. Bora mzee Oparanya aseme, kijana wangu fanya kazi ya baba. Na hapa Kakamega, nataka kusema vijana wa hapa Matungu, simameni imara. Kazi inakuja. Sisi wengine tulikufa kitambo. Mazishi ndio bado. Hatuogopi hata mmoja. Kwa hivyo mkuwe tayari, tutasimama mbele ya mzee. Baba wetu, wewe si the fifth. Wewe ndio rais wetu, na tutakuheshimu kama rais wa Kenya. Asanteni sana. Haya, mmesikia? Mimi nataka niongee machache alafu nimkaribishe baba. Sivyo? Nilete rambirambi zangu na za familia yangu kutokana na kifo cha Mheshimiwa Godliver Omondi. Mimi nimemjua Godliver Omondi kuanzia mwaka 2007. Wakati huo nikiwa mbunge wa Butere katika chama cha ODM. Tukajuana wakati huo, tulikuwa na mkutano mkubwa kule Kakamega wa ODM, ndio nikamuona pale. Kuanzia hapo ndio tukawa sasa marafiki wa karibu sana. Na wakati ilifika mwaka wa 2013, baba huyu akaniuliza anataka mlemavu mmoja ambaye anaweza kunominate. Na nikamchukua Godliver Omondi, nikapeleka jina lake kwa rais wetu Raila Amolo Odinga. Wakati huo akanominate yeye kama nominated senator. Wakati alifika wakati wa kura, akatoroka kwa sababu alikuwa anaokopa nomination ya hapa, na akaenda kwa ANC. Lakini alipopita kura, aliendelea kufanya na watu wa ODM kazi.
Ndio wakati ilifika 2022 mwaka uliopita, akakuja kuungana na sisi MCA, kwa sababu alianguka hapa kura na tukaona yeye ni mtu wa chama ambaye amefanya kazi nzuri, akawa nominated kwa ODM. Amefanya kazi mingi, kazi mzuri, ndio kwa sababu naona watu hao wote wamekuja hapa. Na mimi nataka nimshukuru Raila Amolo Odinga kwa kupata nafasi kwa kuja kuungana na sisi hapa, kwa sababu huyu mama alikuwa amesimama kwa chama kamili kabisa. Mungu amweke mahali pema peponi. Mwisho nikisema siasa, nataka nimshukuru gavana wenu, gavana wa saa hii Fernandez Barasa. Ameanza mipango vizuri. Nafikiria miaka zijazo tutafika mahali tulikuwa wakati mimi nilikuwa gavana. Na vizuri wamewekwa wote pamoja na woman leader, woman wetu, woman representative wetu wamewekwa pamoja na mama Elzi Muhanda, wafanyie kazi pamoja. Na wakifanya kazi pamoja tutaendelea sana kama watu wa Kakamega. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nione wale wanataka wakaribisha Raila Amolo Odinga. Kwa sababu mimi sitaki kuongea siasa na mkubwa wangu ako hapa. Nataka Raila aongee mambo yote ambayo mimi ningeongea, si ndio? Na mimi sitafuti kiti hapa, so mimi sipepi mtu yoyote kuja hapa kunichangilia au kufanya nini, kwa sababu mimi sitafuti kura hapa. Kura yangu ikifika wakati huo nitakuja hapa niseme hii kiti ndio ninafanya nini, kwa sababu mimi bado niko na baba. Nataka sasa tukaribishe baba Raila Amolo Odinga. Karibu. Haya. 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 Ababanga Mwembe. Mwembe handi. Muli moyo. Asanteni sana. Leo tumekuja na huzuni tele. Kuja kuomboleza mtoto wetu, mama wetu Godliver Omondi. Godliver Omondi, mama ambaye alikuwa mama mshupavu, Tarehe 13 mwezi wa jana saa 12 jioni nimepata simu inaambia mimi kwamba Godliver ametuacha. Dakika 30 baada hiyo nimepata katika runinga messages zaidi 30 juu ya kifo ya Godliver. Hawa vijana hapana sukumani hapo. Vijana mketi chini hapa. Kaeni chini hapa. Kaeni chini. Askari
Yaani wale wote wako mbele ya kamera pale kaeni chini. Kaeni chini hapa. Kaeni chini. Hapa kaeni chini. Vijana pale hii kaeni chini. Hello. Tafadhali kaeni chini hapa. Hiyo ni kama wanabweka tu. Wanabweka tu ngurumo ya chura. Sasa mimi nasema Godliver ndiye ametuleta sisi hapa. Huyu ni mama chupavu ambaye alionyesha ya kwamba disability is not inability. You can be disabled but you are able to do other things. Nilijua Godliver kwa bibi yangu Mama Aida Odinga. Aida ametuma na binamu yake hapa, mnapokea? Yeye ndiye alikuwa anafanya kazi na ile shirika ya walemavu. Walifanya kazi vizuri sana na hapo nilijua Godliver. Ni wakati mwingine kama mimi nilikuwa nakuja hapa Mumias. Akaniambia mimi kuna msichana pale Mumias mlemavu anaitwa Godliver. Nikaja nikatafuta Godliver hapa na nikampata hii. Kufanya ile referendum ya 2010 tulikuwa na Godliver. Ndio sababu mimi nikamteua yeye kama senator. Na akafanya kazi kama senator kwa ushupavu kabisa. Kwa hizo zote mpaka akamaliza kazi yake ya senator, akaja hapa kama MCA. Sasa hii ilikuwa tena MCA tena. Kwa hivyo kwa Godliver tumepoteza mtu, lakini yeye sasa ameenda kupumzika. Amewacha watoto. Hawa watoto yake hapa tutahakikisha kwamba wamesoma na wamemaliza masomo yao. Na nitaanza na hapa leo siku ya leo hii. Kabla sijarudia kwa mambo hapa ya familia, wacha niongee mengine kule mbele. Sawa sawa? Tuko katika hali mbaya sana. Tumeona hapa wanasiasa wanaongea hapa na pale. Lakini ile kitu ambayo wajasema vizuri ni mambo ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha imepanda sana. Ama sivyo? Ama sivyo? Ndio sababu sisi tulisema gharama ya maisha mpaka irudi nini? Na tulituma timu yetu kwenda kuongea na hao watu. Tukatuma Kalonzo Musyoka. Kama Wakenya wanaumia, bei ya unga imepanda iko juu, mafuta ya kupika iko juu, petroli iko juu, sukari iko juu, stima iko juu, kila kitu iko juu, sivyo? Na mapato iko chini. Na watu badala ya kupunguza gharama wanazidisha tena na ushuru. Wanaongeza kila siku. Wanaongeza ushuru. Hiyo chini manake ati kibebacho kikuja nafuu kumchukua. Sasa punda ameanguka. Bwana Ruto, wewe ulifanya kampeni, unakuwa nasema wewe utasaidia wale maskini, mama mboga,
ati jua kali, boda boda, hayo tulisema ati mimi mahasla. Mambo imekwaje? Ati chini peleka juu. Sasa kila kitu umetoa chini umepeleka wapi? Hili yeye kwa nasema. Kwa nasema yeye kati hili nilisema hii yote ni porojo tu. Sisi tulisema kama tulikuwa tunajua yale tulikuwa nasema. Tulisema tukishika hatamu ya utawala shule itakuwa bure. Kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu itakuwa bure. Sio? Sasa umeona haya. Wenyame kama mpaka vita ulalio mara 100 kijana ni mlemavu na ngule kijana vita tafadhali amani tafadhali tu mimi hapa bwana wale Kapanga njama ya fujo, lakini hiyo ni vitendo vya uoga. Nataka mketi chini hapa mbele tena. Keni nyumbani. Hapa siwezi kutisha na mtu yoyote. Na hii mazishi itafanyika mpaka itakwisha vizuri. Hatuwezi kusumbuliwa na vijana takataka hawa. Sio ni takataka. Tuendelee siendelee. Mimi naongea kama mtu ambaye anaongea na watu yake. Rashid alisema atiende mwanga wa kwanza kwa waziri. Hajui mwanga wa kwanza kwa waziri ni nani? Tena akawa waziri mkuu. Tena akawa waziri mkuu wa Kenya. Si mimi? Si mimi? Mimi nikiwa hapa na niko nyumbani naongea na watu yangu. Sasa hapa mpaka niongee juu ya mambo ya Mumias hapa. Mambo ya Mumias Sugar Factory. Tulifanya mpango. Tukaweka Waparanya akaongoza jopo kazi ya kuangalia mambo ya miwa na sukari katika taifa letu la Kenya. Wakatoa pendekezo. Baada ya pendekezo tukatafuta ile mtu ambaye angeweza kufufusa Mumias hapa. Na wakapatikana hii kampuni hii.
kuja hapa. Investment ambayo mtu ameweka hapo, yaona yale matingatinga, yale machines ambayo ameweka hapo ni mabilioni ya pesa. Ukisema huyu jamaa atoke hapo, maneno tarudi tena kwa mahakama tena. Tunataka Mumias ifanye kazi. Na hii Sarvirai ambayo iko hapa, wana viwanda kule Uganda. Na kule wako na kiwanda ambayo inafanya kazi mzuri sana. Kwa sababu wakaja hapa. Sasa mimi sitaki tena hii mambo ya Mumias iende kizidi tu sukumwa. Huyu jamaa ambaye ako pale apewa nafasi afufushe hii kiwanda. Tunaelewa vizuri? Mimi ni engineer. Mimi ni engineer. Na mimi nimeenda ndani ya hiyo kiwanda. Najua ile kazi ambayo inaendelea pale. Na nimejua huyu jamaa akipewa nafasi ataweza kufufusha hiyo kiwanda. La sivyo atatolewa tu, alafu wengine unaletwa hapo, wengine tena watakudemand upewe hapa na pata rushwa hapa. Hii itakuwa miaka 10 kabla nyinyi mjaanza kuuza miwa hapa. Na wakulima ndio wanapata hasara. Sivyo? So wakulima ndio wanaumia. Kwa sababu mimi nimesema, manake hata usikia Ruto alikuwa anasema ati hata huyu ambao wanaongea vile ni mbaya, ati yule ingine anaitwa Rai, mwingine yule ni mbaya, mwingine ni mbaya. Sasa ni nani mzuri? Ati yeye yako na mtu yake ataleta. Hakuna mtu ambaye ataleta. Sawa? Mimi nataka mkubali ya kwamba huyu jamaa apewe nafasi aendelee kufanya kazi. Mnakubali? Mnakubali? Kama mnakubali nione mkono hapa. Sasa mambo mengine niliongea jana kule. Mimi sitaki kuona kama viongozi wanapigana hapa. Wabwege wanapigana hapa na pale. Hii shida ambayo mnaona hapa hii ni tofauti ya viongozi ya hapa. Wengine vijana wamepelekwa hapa walete fujo. Wampige mtu mwingine kelele hapa kiongea. Sio ya baba, ni hawa watu tu. Sisi tuko hapa. Sio unajua hawa? Sio unajua hao? Hapo kikundi wako pale, kila mtu ameleta vijana yake. Kila mtu ameleta vijana yake, amepewa pesa hapa kwenda kunywa chang'aa, uje upige kelele pale. Lakini hiyo ni aibu sana. Sasa mbaya sisi tunatoa heshima ya mwisho kwa mama tulikuwa nampenda kama huyo mama Godliver. Aibu sana. Mimi nimeona aibu mbaya sana hapa siku ya leo. Yale ambayo yamefanyika. So mimi nitakaa na hawa watu. Nitakaa na hawa watu pamoja, niweke pamoja. Nitaambia tena Paranya awaite hapa. Tutakuwa na gavana baraza hapa. Tutakuwa hapa na mbunge hapa. Na Bulindo. Alafu Salasia iko wapi? Salasia. Mimi nataka hao watu wakubali kufanya kazi pamoja. Sawa? Huyu kijana anajua bado mdogo, damu inakimbia haraka. Lakini sasa nataka kuna baraza, gavana aje hapa, nitakaa na hao watu. Mama Elsie aje hapa. Mama Elsie aje hapa. Sawa? Kwanza nataka mtafanya pamoja na gavana. Sawa? Tumpatie gavana heshima. Sawa? Hata yeye vile vile atakupatia heshima. Sawa? Shika mkono. Sawa? Alafu mama vile vile na gavana watashikana mkono hapa. Sawa? Ashika mkono. Sawa.
Mimi najua sasa huyu ndio mbunge, sio mbunge. Hata kama unataka kumpinga yeye, ngoja 2026 uanze campaign. Sawa. Sasa tunataka campaign, tunataka ufanye kazi, sio? Yule ambaye amechaguliwa kama MCA, fanya kazi kama MCA. Umechaguliwa kama mbunge, fanya kazi kama mbunge. Wewe ni women rep, fanya kazi kama women rep. Sawa. Alafu wewe kama gavana, fanya kazi kama gavana. Sawa. Ikifika wakati wa campaign, tutafungua. Okay, watu waingie kwa kiwanja, si sawa? Ni sawa. Mwisho, nataka vijana waingie kwa chama cha tulizindua jana hapo Kakamega. Tunataka sasa vijana wote ambao wamehitimu umri wa 18 waingie. Na tunasema tunapigana kule na Ruto, vijana wote wapate vitambulisho bila malipo yoyote. Kama wewe umehitimu umri ya miaka 18, wewe kuna haki kama Mkenya kupata kitambulisho. Hata ukipoteza kitambulisho yako, unakwenda pale, unapiga ripoti na unapewa ingine. Hiyo ni haki ya kibinadamu ya kila Mkenya. Vijana, si sawa? Nataka mwingie kwa chama, na kina mama vile waingie kwa chama kwa fujo sana. Wamama mko? Nataka women ya ODM iwe na nguvu. Sawa? Na hii na Youth League vile iwe na nguvu. Sawa vijana? Sawa? Vijana hoye! Wamama hoye! Mukiimarisha chama, Godliver atalala vizuri pale yeye iko. Atakuwa na furaha. Sawa? Kwa mimi nasema sasa tunaomba Mungu aweke Godliver pale pema peponi. Sasa kabla tujamaliza, nataka wale watoto wa Godliver waje hapo mbele. Mzee Alfred. This is the first born. I love the mzee mwenyewe kwa hapa. Mimi natoa mchango hapa kwa watoto shilingi 1,000,000. Sawa? Sasa nataka wale watu wanasindikiza leta. Gavana Baraza ameleta 200,000 hapa. Mama Elsie 50,000 hapa. Tindi Mwale 30,000 hapa. Gavana Oparanya 50,000 hapa. Huyu majority leader Nairobi County Imatok 10,000.
tumempoteza mwanachama shupavu. The power of our numbers. We want to demonstrate to the Prime Minister kwamba we are a community strong enough to work with other communities of Kenya ili Kenya iwe inji ya kusaidia wanyonge wetu wa Kenya. Nyinyi watu wa Mumias, mambo ya Mumias Sugar Company, mimi mnajua msimamo yangu. I stand for Mumias Sugar Company. Saa hii mahala maneno ya sukari iko ni ngumu. Mswada umekuja katika bunge, National Assembly imefanya kazi yake, sasa imekuja katika seneti. Ninang'ang'ana, we want to make sure kwamba sheria ya Kenya irudi mahali yenye ilikuwa wakati Bukatet ilikuwa hapa Mumias. Vangeru, adui mkubwa wa sukari wakulima ni kitu ambayo inaitwa imported sugar. Wakati sheria imetoka katika National Assembly ililetwa na mheshimiwa wangu Heko, lakini walisahau kuweka kipengele kuhusu sugar importation. I want to appeal to all members of parliament in the Luo Nation. In the Luo Nation, maisha yetu ni sukari. Tuende tutengeneze sheria, tuhakikishe kwamba wale mabwenyenye wenye wanaleta sukari ndio inasababisha sukari yetu uende chini, tuwafungie. And there is a formula, Mheshimiwa Sifuna. We have an opportunity tuseme kwa sheria ya Kenya kwamba kama tuna upungufu wa sukari, watu ambao wanaruhusiwa kuleta wawe the outgrower organizations, wa Mumias, wa Butali, wa Nzoia, wa West Kenya, wa Sony Sugar, ili wakati sukari iko, miwa iko, tunauza, na wakati hakuna miwa, sisi tuna import, the outgrower members wanakula ile faida matajiri wanakula. There is no shortcut. Mheshimiwa Rashid, sugar politics is very difficult. Sababu yenye 117 billion yenye ilifutiliwa mbali, sababu yenye ilifanya Mumias haikuwa ndani ni kwa sababu Mumias is privatized. President tumekuwa na yeye na 33 billion shillings ameondolewa. Siku yenye tumekuwa na yeye, tumekuwa na huyu Barasa, tumekuwa na huyu Nabii Nabwera, tumekuwa na huyu MPT Ndimware, tumekuwa na Shinali, tumekuwa na yule wana Mahoro na Bulindo wamekuwako. You cannot be jumping this way, that way, just because you fear to take. I am telling you, I am your father. Hata when President William Ruto goes to other parts of the country, akiwa pwani, viongozi wa pwani hukaa na yeye. Hata wakati amekuwa pembe ya hapa Nyanza, James Orengo na wengine wamekaa na yeye. What is wrong with our leaders sitting with the president to talk about development? You are not going to play games on our people simply because viongozi wenu wanatafuta makofi katika matanga. Don't clap for me. I want that MPs mkija mbele ya umma mseme kwamba serikali imempatia CDF, mtoe basari walipe. Barasa ukuje hapa uambie watu kanu wamekupatia 17 billion, ulipe basari ufanye maendeleo. Hii mbele ya kuacha. Part of it. Ninamaliza kwa kumwambia kwamba I am tired. 2022 nilikuwa na replace huyo Paranya, lakini Mudavadi akaja na hiyo roho nyepesi ya kusema ondoa bullfighter. Mheshimiwa Mudavadi, I tell you today from Mumias in Matungu, 2027 hauwezi kuniondoa. Nataka kukutana na Fernandes Barasa ni mtoe kabisa. I want to be the governor of Kakamega. Out of rubbish. Viongozi wakiongozwa na
Odinga, Mheshimiwa Opanya na Mheshimiwa Gavana, jamii, kanisa na wale kuja kusema mwisho kilimo. Hebu ndio nimekona kulima ya mwisho, kulima ya mwisho. Mimi machache kwa majina naitwa Ayub Sabula Gatia, mtoto wa Posa na nimepatizwa Kimajoka kule Israel nimepatizwa. Nikapigiwa simu nikaambiwa kuna shida kwa county assembly, tumepoteza mwenzetu. Sikujua ni nani, nikapelekwa hali nikasema tuelekee hapa hospital Kisumu. Kufika Kisumu naingia ICU naona mzee analia. Mzee ameisha nguvu. Nikapigia simu nikamwambia ile tutafanya ni hivi. Mwili ya Godliver isilale hapa. Tukakilia pili usiku saa 6 na tukapata mwili ya Godliver kutoka kule hapa kama hospital na MCA karibu MCA 50 tukaleta kwa mochari Kakamega, tukaomba na tukarelease family waende nyumbani. Siku ya pili nikauliza kama kutekeleza mazishi. Tukaita familia nyumbani ya ofisi yangu, tukatekeleza kamati mpaka tuko hapa sherehe ya mwisho ya huyu mama Godliver. Tumetoka hapo. Jambo la pili, kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya watu wa Kakamega County tunasema pole kwa kupoteza. Lakini mimi nataka kueleza kitu kimoja. Huyu mzee Raila Odinga, huyu ni mjukuu wa Tongo Mumia. Akiwa tunaomba mumpatie heshima kama wanga kama mtoto wenu. Sio hivyo? Mkutaki kupatia heshima Raila. Hebu niambie kupatia heshima Raila. Na wewe ukiishi tu kila wakati ukiamka Raila mzee, ukilala Raila mzee. Mimi nataka mtu anasema Raila mzee. Mjumbe anaitwa Kamara amekombolewa nyumba yake saa 6 usiku. Na Kamara alikuwa kwenye bibi yake anatafuta lasbon na nyumba inakombolewa. Mimi Kamara amenipatia nguvu na authority. Mimi ndio nasimamia ministry zote za county. Jumatatu naenda kotini on behalf of the county government of Kakamega. Hiyo shamba yote ya Kakamega inarudi kwa county government baada ya kushikilia
Haya, vijana hoi! Wamama hai! Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumkaribisha kinara wetu wa chama cha ODM Baba Raila Amolo Odinga na viongozi wote, yule ambaye alikuwa mtetezi wa mama katika County Assembly, Mama Godliver na Njira Omondi. Na kabla sijanena lolote, ningependa kumkaribisha ndugu yangu mkubwa Wajakoya, karibu sana kuja nena na watu wa Matungu na Kakamega kwa ujumla. Asante. Kuna yale niliambiwa, nitakuambia yale nielezea. Gavana kule Kakamega, gavana kule Matungu, Muraga, Odinga, mukisikia mimi nataka kusema hivi, Bwana Rashid, leo naongea kama mwanaume, lakini nataka kuvuka mwaka. Ukitaka baba, kwa kutia mstari kulia, rudi kwa baba, rudi kwa baba, rudi baba, karibisha mtu kama leo, lakini ukienda kwake jioni, baba karibisha. Na sasa niseme mambo mawili matatu. Ningetaka kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa sana kwa kusema mawili matatu ambayo alitendeka kwangu jana. Niliitwa na Masindo Muliro University. Waliniandikia barua, wakanipatia nguo ya kuvaa. Rashid alikuwa pale. Kuingia pale nikaona nani Murkomen. Murkomen anasoma mimi kubahatisha kupata degree na PhD. Murkomen anaomba ya kule sasa ni anapesha kwa Kakamega. Anajua anasoma sana. Hiyo university watu watumia mambo kuongea. Wakati Rashid sana rafiki yangu. Mimi kama nikuambia wale wawili. Wale dharau wakati kusema kwa university is aligned to Kenya kwanza. Kwanza mama yetu. Mnasikia hii university ilileta Kenya kwanza. Hii university Masindo Muliro. Wachani bwana kutuletea ujinga hapa. Na kichukua serikali. Semeni yes. Baba kichukua serikali. Baba kichukua serikali. Baba kichukua serikali. Na kichukua serikali. Baba tuletea university Mumias. Na watu wa siasa. Baba nataka na wewe mwenyewe umeona leo. Kuna wengine wanaenda kununua watu kuja kusaliti baba. Unataka kupiga kelele baba. Wewe ni mjinga mara moja. Mimi nitukana mimi sijali, lakini kupiga kelele baba inatumbua mia. Baba ni mtu wa
wamenunua goods toka hapa. Tunashukuru sana barabara kiwango moja. Kuna ambao wanaenda kulipa pesa kuja kuharibu mkutano na pesa nyingine wametoka na hawa members of parliament wengine ni ma-MCA tunawajua kama zenu. Mimi nitakuwa mchache kwa sababu tunataka tupatie baba wetu aongee na watu wa Matungu, lakini nitasema maneno mawili peke yake. Kwanza, mimi nachukua fursa hii kuleta pole zangu kwa familia ya marehemu dada yetu ikiongozwa na baba ambaye anaitwa Alfred Were Nyongesa. Tumekuwa kwa pamoja sana kwa familia, tumefanya harambee kule na leo tumekuja kwa harusi ya mwisho ya dada wetu Godliver Omondi. Pia wale wote ambao ni walemavu nasema poleni, kwa sababu tumepoteza mwenzenyu ambaye amekuwa kipaumbele sana. Jambo la pili, mimi nashukuru baba Raila Odinga kwa kazi ambayo ulifanya jana. Baba amemaliza vitina zote jana. Baba amesema kila mtu afanye kazi yake. Kama ulichaguliwa kama MCA, fanya kazi ya MCA. Kama ulichaguliwa kama mbunge, fanya kazi ya kwa sababu tulimaliza uchaguzi mwaka uliopita. Lazima wale ambao wamechaguliwa wapewe nafasi ya kufanya kazi. Kama unataka kiti, wewe kuja 2026, alafu tuonane na wanaume kule. Na mwisho sisi tunatambua baba kama the champion of devolution, na tunajua kazi ya Senate ni kutetea ugatuzi. Lakini la kushangaza, yule aliwali yetu chief whip wa Senate, kulikuwa na mswada kwa Senate wa kuongeza pesa kuja hapa mashinani, lakini yeye had to whip wale senators wa Kenya Kwanza kupinga pesa kuja Kakamega. Kupitia kwa Halwale hapa, we lost 22 billion Kenya shillings. Sisi kama magovernors tulikuwa tunasema we deserve to be given 425 billion Kenya shillings. Commission of Revenue Allocation ikasema 407 billion Kenya shillings. Hizo ndio pesa zitakana ziende kwa magovernors wote 47. Lakini Halwale akiongoza masenators wa Kenya Kwanza wakaenda kwa Senate wakapinga 22 billion Kenya shillings kuja hapa. Sasa wewe Halwale, nataka nikwambie ikifika 2027 wembe ni ule ule. Hapa Matungu Kakamega kujumla, enda uliza kileo namna gani. Sawa sawa. Matungu Tikisa dada yetu kupatia shilingi 200,000 ili tulikishe dada yetu. Wanachukua wakati huu kumkaribisha deputy party leader wetu ambaye ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Karibu ongea na watu ya Matungu, alafu takaribisha baba. Asanteni sana. Abantu ba Matungu mulembe, abantu ba Kakamega mulembe, muyabalamu. Kabla niongee machache, tuna marafiki zetu ambao wametoka mbali. Tuna rafiki ambaye alikuwa anajua Godliver Omondi
ametoka kule Murang'a, ako hapa. Nataka nimpe nafasi Bwana Kamau kutoka Murang'a alete rambirambi zake. Bwana asifiwe. Mimi nataka kuleta rambirambi zangu kama Kamau. Mimi ni mfuasi wa baba na huyu mama alikuwa katika jeshi ya baba, kwa hivyo mwanajeshi mwenzangu amefariki. Watu wa Matungu na watu wa Mumias, nataka kuambia pole. Mmepokea pole zangu? Watu wetu sisi, unajua kule mlima hao watu ndio walipigia Ruto kura, lakini wanamsema siku hizi wanasema, mtanisikiza vizuri, ndio hao jamaa wakija muambie Ruto cheats all the time and all the time, and that is, turudie tena, Ruto cheats all the time and that is, asanteni. Haya, tuna pia jeshi la baba. Tuna mkubwa wa jeshi la baba kwa hapa, John Wanguba ni mtoto kutoka hapa, lakini yeye ndio mkubwa wa jeshi la baba kule Nairobi. Kama kuna karibu aja salimu na mjue, huyu sasa ndio mkubwa wa jeshi la baba, huyu anasaliwa hapa Matungu. Abantu be Matungu mlembe, pole sana kukosea Mheshimiwa Godliver Omondi. Esendo mwana wenyu bananganga John Wanguba mkoya erulamiasi embara mumanyire, lakini kalia matiti kindenyo kuona ni kwamba leo kwa sababu baba ako hapa na mengi yamezungumzwa mambo mengi, lakini kwamba safari ya kila mtu haijulikani kwamba itakuwa siku gani. Na kwa vijana wetu ambao wako hapa, mimi naomba kusema kwamba Mheshimiwa Raila Odinga huyu ambaye ameketi hapa, ni yeye ametushika sisi kama vijana na kuhakikisha kwamba safari yetu imefika mahali imefika. Na kwamba wengine wetu tutasema kwamba ni uongo, lakini kukweli ni kwamba baba Raila Odinga huyu ameketi hapa, ni lazima tumpe heshima na ni lazima tuyapiga kuja hapa ni kwa pia sisi ambao hatufuata heshima. Ikiwa kwamba hamtapatia baba heshima, inamaanisha kuja hapa hatutampa heshima. Lakini mimi nasema hivi, abantu wa Matungu wewe, abantu wa Matungu wewe, vijana, pesa kidogo ambayo tumepatiwa isifanye kwamba katika matanga haya tuharibu matanga. Na maliza na kusema kwamba abantu wa Matungu, najua kwamba nyinyi mlioko hapa mmelipwa kwamba mkuja kelele, na mimi nasema kwamba hakuna kelele yote mtampigia Mheshimiwa Raila Odinga akiwa hapa. Nataka nyinyi ni wanaume watabaka kuja ongea na mkatibu kupiga kelele. Mimi naomba jambo la mwisho, mimi naomba kwamba watu wote wako hapa, abantu wote mtani, abantu wote mtakubali kwamba baba hajaongea piga kelele, mtakubali baba hajaongea piga kelele. Hawa ni wachache, sisi ni wengi. Baba hajaongea, ni lazima heshima iwe, ni lazima heshima iwe. Na malizia kusema kwamba Mungu aliwapa na aliwapa hii kelele yote kutoka kwenye jina lake mapambano. Shafari Mungu, tuendelee kushikilia chama cha chungwa. Ikiwa kwamba kuna makosa, turekebisha makosa hayo, lakini tuseme kwamba heshima ya waheshimiwa wote, hakuna mheshimiwa wote aheshimiwe kivyake, hakuna mheshimiwa Raila aheshimiwe kivyake. Na malizia kusema kwamba tuzidi kusimama na baba, tuzidi kusimama na waheshimiwa wote, na tuzidi kusimama na mheshimiwa Bwana ambaye yuko hapa, mheshimiwa Baraza, kwa sababu yeye ndio kiongozi kwa sasa. Kwa hayo mengi, vijana wetu, naomba na kusema kwamba mheshimiwa Kilifopanya hapa amekuwa
Asante sana. Mwisho nina majority leader wa Nairobi. Majority leader wa Nairobi, kijana kutoka Teso. Jeshi la baba. Jeshi la baba, jeshi la baba. Basi langu kwa niaba ya watu wa Nairobi, mimi ni Mteso kuzaliwa kule Busia County. Na mimi nimelelewa nikalindwa na baba Raila Amolo Odinga. Na kama vile tunasema, sisi vitengo vyote kutoka Western Kenya, kutoka Teso, Mount Elgon, Trans Nzoia, Kakamega, Vihiga na pali popote pale, Mluya yuko, Mteso yuko, Msamia yuko, tunaambia Mheshimiwa His Excellency Oparanya, simama kidete nyuma ya mzee Raila Amolo Odinga. Na nasema hivi, mimi kama chairman wa maandamano Nairobi, bado kisema maandamano kesho, nitafunga Nairobi asubuhi mapema. Na kisema tukuja Kakamega, tutafunga mapema. Bora mzee Oparanya aseme, kijana wangu fanya kazi ya baba. Na hapa Kakamega nataka kusema vijana wa hapa Matungu, simameni imara, kazi inakuja. Sisi wengine tulikufa kitambo, mazishi ndio bado, hatuogopi hata mmoja. Kwa hivyo mkuwe tayari, tutasimama mbele ya mzee baba wetu. Wewe si the fifth, wewe ndio rais wetu na tutakuheshimu kama rais wa Kenya. Asanteni sana. Haya, mmesikia? Mimi nataka niongee machache alafu nimkaribishe baba, sivyo? Nilete rambirambi zangu na za familia yangu kutokana na kifo cha Mheshimiwa Godliver Omondi. Mimi nimemjua Godliver Omondi kuanzia mwaka 2007. Wakati huo nikiwa mbunge wa Butere katika chama cha ODM. Tukajuana wakati huo, tulikuwa na mkutano mkubwa kule Kakamega wa ODM, ndio nikamuona pale. Kuanzia hapo ndio tukawa sasa marafiki wa karibu sana. Na wakati ilifika mwaka wa 2013, baba huyu akaniuliza anataka mlemavu mmoja ambaye anaweza kunominate, na nikamchukua Godliver Omondi nikapeleka jina lake kwa rais wetu Raila Amolo Odinga. Wakati huo akanominate kama nominated senator. Wakati alifika wakati wa kura akatoroka kwa sababu alikuwa anaokopa nomination ya hapa, na kaenda kwa ANC, lakini alipopita kura aliendelea kufanya na watu wa ODM kazi. Ndio wakati ilifika 2022 mwaka uliopita akakuja kuungana na sisi kwa sababu alianguka hapa kura, na tukaona yeye ni mtu wa chama ambaye amefanya kazi nzuri, akawa nominated kwa ODM. Amefanya kazi mingi, kazi mzuri, ndio kwa sababu naona watu hao wote wamekuja hapa. Na mimi nataka nimshukuru Raila Amolo Odinga kwa kupata nafasi kwa kuja kuungana na sisi hapa, kwa sababu huyu mama alikuwa amesimama kwa chama kamili kabisa. Mungu amweke mahali pema peponi. Mwisho nikisema siasa, nataka nimshukuru gavana wenu, gavana wa saa hii Fernandez Barasa. Ameanza mipango vizuri. Nafikiria miaka zijazo tutafika mahali tulikuwa wakati mimi nilikuwa gavana. Na vizuri
wamewekwa wote pamoja na woman representative wetu wamewekwa pamoja na mama Elzi Muhanda, wafanyie kazi pamoja. Na wakifanya kazi pamoja, tutaendelea sana kama watu wa Kakamega. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nione wale wanataka wakaribisha Raila Amolo Odinga. Kwa sababu mimi sitaki kuongea siasa na mkubwa wangu ako hapa. Nataka Raila aongee mambo yote ambayo mimi ningeongea, sivyo? Na mimi sitafuti kiti hapa, so mimi sipepi mtu yoyote kuja hapa kunichangilia au kufanya nini, kwa sababu mimi sitafuti kura hapa. Kura yangu ikifika wakati huo, nitakuja hapa niseme hii kiti ndio ninafanya nini, kwa sababu mimi bado niko na baba. Nataka sasa tukaribishe baba Raila Amolo Odinga. Karibu. Haya. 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 Abawaga Mwembe. Mwembe handi. Muli moyo. Asanteni sana. Leo tumekuja na huzuni tele. Kuja kuomboleza mtoto wetu, mama yetu Godliver Omondi. Godliver Omondi, mama ambaye alikuwa mama mshupavu, tarehe 13 mwezi wa jana saa 12 jioni nimepata simu inaambia mimi kama Godliver ametuacha. Dakika 30 baada hiyo nimepata katika runinga messages zaidi 30 juu ya kifo ya Godliver. Vijana pala sukumani hapo. Vijana mketi chini hapa. Kaeni chini hapa. Kaeni chini. Askari wale wote wako mbele ya kamera pale, kaeni chini. Kaeni chini hapo, kaeni chini. Vijana karibu, kaeni chini. Hello, tafadhali kaeni chini hapa. Wanaweka tu ngurumu ya chura. Sasa mimi nasema Godliver ndiye ametuleta sisi hapa. Huyu ni mama chupavu ambaye alionyesha ya kwamba disability is not inability. You can be disabled but you are able to do other things. Nilijua Godliver kwa bibi yangu Mama Aida Odinga. Aida ametuma majirani wake hapa, mnapokea?
yeye alikuwa anafanya kazi na ile shirika ya walemavu. Walifanya kazi nzuri sana na hapo nilijua Godliver. Ni wakati mwingine kila mimi nilikuwa nakuja hapa Mumias. Akaniambia mimi kuna msichana pale Mumias mlemavu anaitwa Godliver. Nikaenda nikatafuta Godliver hapa na nikampata hii. Ya 2010 tulikuwa na Godliver. Ndio sababu mimi nikamteua yeye kama senator. Na akafanya kazi kama senator kwa ushupavu kabisa. Kwa hizo zote mpaka akamaliza kazi yake ya useneta, akaja hapa kama MCA. Sasa hii ilikuwa tena MCA tena. Kwa Godliver tumepoteza mtu, lakini yeye sasa ameenda kupumzika, amewacha watoto. Hawa watoto yake hapa tutahakikisha kwamba wamesoma na wamemaliza masomo yao, na nitaanza na hapa leo, siku ya leo hii. Kabla sijarudia kwa mambo hapa ya familia, wacha niongee mwingine kule mbele. Sawa sawa. Tuko katika hali mbaya sana. Tumeona hapa wanasiasa wanaongea hapa na pale, lakini ile kitu ambayo hawajasema vizuri ni mambo ya gharama ya maisha imepanda sana, ama sivyo? Ama sivyo? Ndio sababu sisi tulisema gharama ya maisha mpaka irudi nini, na tulituma timu yetu kwenda kuongea na hao watu. Tukatuma Kalonzo Musyoka. Kama Wakenya wanaumia, bei ya unga imepanda, iko juu, mafuta ya kupika iko juu, petroli iko juu, sukari iko juu, stima iko juu, kila kitu iko juu, sivyo? Na mapato iko chini, na watu badala ya kupunguza gharama wanazidisha tena na ushuru. Wanaongeza kila siku wanaongeza ushuru. Hiyo chini manake kibebacho kinakuja juu kumchukua. Punda ameanguka. Bwana Ruto, wewe ulifanya kampeni, unakuwa unasema wewe utasaidia wale maskini, mama mboga, ati jua kali, boda boda. Hayo yote ulisema ati mimi mahasla. Mambo yamekwaje? Ati chini umepeleka juu. Sasa kila kitu umetoa chini umepeleka wapi? Hiyo ndio yako kwa nasema. Kwa nasema yeye wakati hili nilisema hii yote ni porojo tu. Sisi tulisema kama tulikuwa tunajua yale tulikuwa nasema. Tulisema tukishika hatamu ya utawala shule itakuwa bure. Kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu itakuwa bure. Sio? Sasa umeona haya.
Wale watu ambao walihadaiwa wampigie Ruto kura ilikuwa ni Mkikuyu. Kweli urongo? Wanalia hawalii. Wanasema namna hii, Ruto cheats all the time, and all the time Ruto cheats. And that is nature. And that is nature. Sasa mmeshika rada. Twendeni. Ruto cheats all the time, and all the time Ruto cheats. And that is nature. Mimi nataka kuunga mkono kuwa mzee akisimama, deputy wake na second number 1 atakuwa Mweha Kamau kutoka Murang'a, watasimama na Oparanya. Wangapi wananisupport? Wangapi wanasupport Oparanya? Kuna watu wanazunguka hapa wakiwaambia muingie chama hii, muingie chama hii, muingie chama hii. Katika zizi la ng'ombe kuna kuwaga na dume moja ambayo inaweza kuzalisha. Kweli urongo? Na dume ya Western ni nani? Dume ya Western ni nani? Asanteni. Asanteni. Endelea. Hebu pita, wewe songa. Sifuna. Hapa napigwa hiyo. Yeye msema 28. Haya vijana hoi! ODM! Baba hapa Mumias, najua wewe ndio mjukuu wa 13 wa Mumias hapa wanabongo. Sawa. Wacha nione wale wanapenda baba kwa mikono. Kabla janena lolote, niko hapa na MCA wetu wa hapa ambaye ni Aliokomba. Dakika moja Aliokomba, tafadhali. Wamama hai, vijana tibim, vijana ria, mona baba, mnasema nini? Ambia baba hapa form ni ODM. Ambieni baba nini? Hapa form ni ODM. Ambieni baba form ni ODM, si ndio? Mimi baba nasema hivi. Ulisikia kwamba Mumias West tulikuwa number 1 wakati registration ya ODM. Na nataka kuambia kwamba hawa wananchi wameniahidi ya kwamba wata maintain hiyo namba yao. Si mmesema hivyo? Asanteni sana. Haya vijana hoi! Tuko hapa na Wajakoya, wacha asalamie watu wa Mumias. Wajakoya. Bangia. Baba. Baraza. Bangia. Hacha niwaambie kitu. Mimi hapa ndio kwetu. Nese nyumba ya kwanza ya Wanga. Inyumba ya Mrono tawe. Nino sinabakolwe. Baba anakuwa ni kama. In ijaot ka. Tojo Miriamo tokuwa dua. Abandu babatashi kukubenya tawe. Hapana kuongea bila kutaja Wajakoya. Watu wanasema hatu nyinyi. Baba salisimama kura. Na mimi nilisimama kura. Baba alikuwa namba 1 akamuibia, si ndio? Na mimi nilikuwa nimeshika mkia, si ndio? Nimekuja hapa. Si ati siwezi kusimama kuwa president. Lakini nimekuja hapa kuunga baba mkono. Manake nimeona makateli wako karibu na baba, wameharibia baba, tutafukuza hao makateli, tuweke vijana kwa baba, mimi nikiwa mmoja wao, to make sure baba ameenda State House, ndio hiyo. Baba, na kama hapa sio kwenu, kama anochine wenyu tawe, wacha ujinga hapa. Hapa ni Mumias. Tuko na Meritmas Governor Oparanya kwa kasi ndai, hata mahali tuko sahihi ni Oparanya alifanya, si ndio? Kweli rongo.
Sasa saa hii baba wa Kakamega leo kwa saa hii ni nani? Ni baraza ama sio baraza? Niseme nisiseme? Sitaki mtu kunikasirisha hapa. Leo ni siku ya baba, leo ni siku ya ODM. Mimi kama mwana Roots Party nimeacha Roots Party kule nyumbani, nije niunge baba mkono. Hii injini ya kila mtu. Hatutaki watu kuzuia kwamba huyu akitoka huyu anaingia. Tumekataa, wangapi wamekataa? Kama baba hayuko, mimi ndio nasimama president. Haya, Mumias hoi! Mimi niseme mambo mawili baba. Sisi watu wa Mumias tunakupenda. Na hapa Mumias nataka kukuhakikishia kwamba chama ni ODM. Jambo la kwanza, jana ulianzisha usajilizaji wa members wa ODM. Na Kakamega tuko number 9. Mimi nataka kuhakikishia in the next 3 months Kakamega itakuwa number 1 kama chama cha ODM, kwa sababu sisi tunatambua wewe kama mkombozi wa wananchi. Jambo la pili, mimi nakushukuru, jana ulimaliza vitina Kakamega. Sasa ni wakati wa kufanya kazi, na mimi niko tayari kufanya kazi na kila mwananchi hapa. Mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wote ili Kakamega iende mbele. Na mwisho, sisi watu wa Mumias na Kakamega kwa ujumla tuko tayari. Ukisema left tunaenda, akisema right tunaenda. 2027 sisi tutasimama na Raila Amolo Odinga. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Hello. Nataka kusikia huyu mrembo huyu. Apate nini hata namba yake? Sawa sawa. Vijana Vijana. Kakamega Kakamega. Baba Tibim. Baba Power. Sasa baba amesema niwape namba, lakini mnisikilize kwanza. Namba inakuja mwisho, si ni sawa? Kakamega ilikuwa namba 9 katika registration ya chama. Na hii ni bedroom ya baba. Inasikitisha sana. Mnafaa kuwa namba 1 ama namba 2. Na nataka niwaambie hivi pia vijana. Sisi ndio generation ya leo yenye itachunga kesho. Baba alianza kupigania nchi yetu akiwa kijana. Na ni wakati wetu sasa hivi tukua vijana tupigane. Wacha niwaambie kitu. Nimewacha baba pale kwa mazishi, nikatangulia huku. Kwa barabara tumeona polisi ameinua mkono, anasimamisha magari haisimami, inaonyesha vile wananchi wamechoka na serikali bandia. Ni wakati hiyo serikali iambiwe, you cannot force citizens to respect you. Respect is earned. They should earn the respect. Otherwise, baba 2027, naitwa Rachel Tabitha, youth leader wa baba, namba ni 07 23 385 985. Nitumie message tupange kazi ya baba. Asante. Hello. Iko moja kijana wenu hapa ambaye anaongoza kinaitwa MDD. Wacha yeye mwenyewe aseme jina lake. Abandu ba Mumias mlembe kandi ese bananga omwana wa John wangu bokhurule lushea nezuongoza nga jeshi lya baba lilangwa mbo MDD. Baba, kulikuwa na wakati hivi majuzi Mheshimiwa William Ruto alikuja hapa Mumias. Na alipokuja hapa Mumias akasema kwamba atafufua kiwanda ya Mumias. Mimi nataka kumweleza Mheshimiwa William Ruto, yule aliyekula kiwanda ya Mumias Sugar ni Evans Kidero, na anakaa na wewe katika serikali yako. Mwambie kwanza Evans Kidero aregeshe pesa ya Mumias Sugar, ndiposa uanze kuangalia ufisadi ambao unaanza kusumbua Mheshimiwa Wycliffe Ambeso Oparanya. Tunamweleza Mheshimiwa William Ruto, kama ni ufisadi iko ndani ya serikali yako, na umefika wakati baba Raila Amolo Odinga, safisha Kenya,
kueleza hawa watu kwamba ufisadi wao umefika kikomo. Wananchi wa Mumias wanaumia. William Ruto amesema kwamba gorogoro ya mahindi ni shilingi 60. Mahindi ni shilingi 60. Mahindi ni shilingi 60. Baba akomboa inji. Baba akomboa inji. Bana befu. Embolanga muchama. Chende kuchendende baba. Baba uno nuoli khokosande maono ka Kenya ino. Akwa manji kwa kane nyanga lundi. Murio mnoko. Murio mnoko. Halo vijana. Halo. Mwisho. Tumeongea leo juu ya mambo ya hii kiwanda ya Mumias ya sukari. Maana yake imekuwa ni donda sugu hapa katika eneo hii ya Western. Kila mara kwa mara court. Kila mara kwa mara court. Mara kwa mara wale ambao wanaumia ni wakulima wenyewe. Sasa juzi tuliweka Bwana Paranya akaongoza ile jopo kazi ya kuangalia mambo ya viwanda hapa. Baada ya hiyo tukapata yule mtu ambaye alikuja hapa kuleta pesa yake, huyu anaitwa Sabirai. Sasa jamaa wamekwama naye kule kotini, tako hakuja hapa mpaka sasa. Lakini wakaangalia ile pesa ameweka hapo, ukaangalia ile matinga ambayo amenunua ziko pale, simuyaona yote. Hata ile mitambo ambayo ameweka hapo katika hiyo ni mingi sana. Mimi nimesema waache Bwana Sabirai aendelee kufanya kazi. Sawa sawa? Unaunga mkono? Unaunga mkono? Ngapi naunga mkono nione hapa? Vijana hoye! Mumias hoye! Mumias hoye! Asanteni sana, Mungu awabariki. DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero. ODM! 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 Sasa mimi nataka vijana, akina mama waingie kwa chama cha ODM. Vijana mko tayari? Vile vile tumemwambia Ruto, tunataka vijana wote ambao wamehitimu umri ya miaka 18 wapewe vitambulisho bure bila kulipa chochote. Mnaunga mkono hiyo? Mnaunga mkono hiyo? Ili wote wajisajilishe kama wanachama wa ODM. ODM ni chama cha kitaifa. Na tunataka the youth league ya ODM iwe na nguvu. Vile league ya kina mama iwe na nguvu. Sawa sawa? Na wazee vile vile. Na hapa chini kama wazee wamechoka, waache nafasi kwa vijana washikilie hatamu kwa chama. Hello? Vijana mko tayari? Tuko tayari? Wale wako tayari nione mkono hapa, nione mkono hapa. Sasa niko hapa na viongozi wenu hapa.
Pale tuko na gavana wenu wa zamani Wycliffe Ambeta Paranya. Halo, huyo Paranya ni mtu ambaye amesoma, ana akili timamu, anajua kazi. Yeye ni mchapakazi. Tulifanya naye kwa serikali, tukaweka yeye kama waziri wa mpango ya maendeleo, na alifanya kazi mzuri sana mpaka bwana Kibaki akashangaa. Sawa, akatoka kule akaja Kakamega kama gavana miaka 10. Alipokuwa gavana, wakati walifanya mtihani ya magavana 47, Kakamega ikawa na mangapi? Na mangapi? Alifanya kazi ile ambayo ni safi kabisa. Sasa baada ya kutoka pale, mwaka mmoja baadaye, nataka kuchafua jina yake. Wanataka kumpaka yeye matope. Ati Paranya ni mfisadi, ati alifanya nini? Hiyo ni porojo tupu. Takataka. Hatuwezi kukubali watu wampake bwana Paranya na matope. Mnakubali? Mmekataa? Ndio mmekataa, nione mkono hapa. Bwana Ruto, naibu wa Ruto anaitwa Gachietha. Alishtakiwa na mambo ya ufisadi mpaka wa leo, sivyo? Yeye anaweza kulaumu watu wengine na mambo ya ufisadi. Hii serikali ya Ruto imejaa mambo ya ufisadi. Juzi nilitoboa ufisadi katika mambo ya mafuta. Si nilitoboa? Kuna ufisadi katika mambo hii ya sukari, iko ufisadi. Mambo ya mahindi iko ufisadi. Mambo ya ngano iko ufisadi. Mambo ya mchele iko ufisadi. Hii serikali imeoza, kila kitu imeshika, imeoza, inanuka. Hawezi wenyewe kushtaki watu wengine na mambo ya ufisadi. Sasa tuko pale na mama county. Simama mama county. Shemeji yangu Elsi Muhanda, mama shupavu. Tuko pande hii naibu wa gavana Ayub Sabula, mwana wa pasta, na mnaona katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha ODM Edwin Sifuna. Kambo hii tuko hapa na gavana wenu wa sasa, gavana Baraza. Unaona hapo pande ile. Halo, tuko na ndugu yetu Profesa Wajakoya. Sasa sijui tuanze namna gani hapa. Vile na kijana yangu kutoka kule upande wa Lugari, na Bwera. Wacha anze namna gani? Anze pande hiyo, pate Paranya. Wananchi wa Mumias, hamjambo? Hamjambo tena? Basi tumekuja hapa na baba. Nataka nimshukuru baba, amekuja matanga ya mama wetu Godliver Omondi, na pia wale viongozi kutoka sehemu mbalimbali za Kenya. Lakini kitu muhimu, nyinyi mnajua ya kwamba ile chama yangu, si ndio? Mnajua chama yangu inaitwaje? Nataka nione wale members wa ODM. Sahi vile baba amesema
tumeanza kusajili members wa ODM, na mimi nataka kila mtu hapa Mumias aswa Kakamega mzima muingie chama cha ODM, kwa sababu nina hakika chama cha ODM tunaenda kuunda serikali ya 2027. Kama si baba ni Oparanya yataunda hiyo serikali. Mnasikia hiyo? Kama si baba ni nani? Kama si baba ni nani? Bas, asante. Bandu wanje Mrembe kandi. Mimi ndio mama wenyu wa county, Mama Elsie Muhanda. Niseme nisiseme? Nani mtetezi wa wanyonge? Nani anasema bei iende chini? Kenya Kwanza ilisema itaangalia mambo ya mahaslas. Wameangalia hawajaangalia? Kwa hivyo sisi wote tukue nyuma ya Raila Amolo Odinga. Sina mna hivyo? Hebu nione mikono ya Raila Amolo Odinga. Na hapa Mrembe kandi. Na hapa baba wetu wa Kakamega ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wapi mikono? Asante. Haya, Nabii Nabwera. Oye, jeshi ya baba oye! Mumias oye! Wangapi wamesema baba 2027 twende mbele? Wangapi wanasema 2027 Ruto aende nyumbani? Wangapi wanasema 2027 Oparanya na baba waingie ndani? Wangapi wanasema waingie ndani? Niwaulize swali. Chama kikubwa sana Kenya ni chama gani? Rais wa watu wa Kenya ni rais anaitwa nani? Si mimi nimesema, si nyinyi mmesema? Mtachukua namba ya ODM, mtajiandikisha na ODM. Kila kijana atakuwa na kitambulisho. Halo? Warembo, niwaambie kitu. Jamaa kikukatia, mwambie kuonyeshe namba yake ya ODM. Akikuonyesha namba ya ODM unaweza angalia mambo yake sawa. Asante. Haya. Wacha ndege iland kwanza, ndege itue. Hiyo ni baiskeli ya baba, hiyo ni baiskeli ya baba. Wacha baiskeli ya baba itue, ndio tuchape siasa. Tulieni, hiyo ni baiskeli ya baba. Mumeona baiskeli ya baba? Mumeiona? Mimi nitanena mawili tu kama mtoto wa pasta. Ruto alikuja na uongo, na ukitongoza msichana na umukule na umweke kwa nyumba na uongo, hiyo ndoa itavunji. Ndoa ya Ruto na mahaso na iko kweli? Simavunjika. Ndoa ya Ruto na boda iko kweli? Yenye Ruto alituambia kila kitu itakuwa bottom up. Mafuta ilikuwa bottom, VAT ilikuwa 8%. Vile aliingia kaweka up, yani matako ikaenda juu 16%. Ndio hiyo. Akatuambia bei ya unga itaenda chini, ikatoka bottom up. Nyinyi wa mtu mtamwamini 2027? A revolution is coming in this country. Na ule ataokoa maskini hawa ni baba Raila Amolo Odinga. Kule Liberia, Afrika hii, President Weah aliacha watu wake akaenda kucheza mpira kule Qatar. Vile amerudi, Weah ameanguka kura ama hajaanguka? Amekuwa one term president ama si one term president? Si amekuwa one term president? Mwisho kabisa sisi tuna prepare huyu baba.
awe rais wa jamhuri yake. Na deputy president atakuwa nani? Deputy president nani? Alafu baba akimaliza Oparanya anakuwa president. Ndio hiyo. Alafu Oparanya akimaliza president, baraza anaingia. Alafu baraza kimaliza Sabula. Tutaonyesha. Karibu. Haya bana befwe mulembe bakwe base mulembe ukesha ne kimilembe. Baba, unajua mimi nikiwa hapa, mimi ni mukwe, na wanasema ukiona mukwe kazi yake ni kumtoanisha kitu, si ndio? Wale mama wangu wawili wanauza mahindi, kuja mkule pesa ya wakwe wenu jameni, kabla hatujamaliza. Baba, mimi nina bahati, hawa jamaa wa Mumias walinipea bibi kabla Ruto aingie State House, kwa sababu saa hii kuangalia msichana 1,000, ukimuomba namba 2,000, akikupatia namba 3,000. Hii serikali inatoza ushuru kwa kila kitu, mpaka wananchi wameshindwa mahali wataenda. Na sisi tunataka kusema baba, hawa wananchi wanakutegemea wewe, wanategemea chama cha ODM kukomboa hii nchi. Fikiria baba, huyu mwanaume anaitwa Ruto, akiangaliwa kutoka juu mpaka chini, ile suti amevaa ,500,000. Saa peke yake ya mkono ,200,000. Hii belt tu ya kufunga kiuno ya mwanaume ati ni shilingi 1,500. Akitembea unashindwa huyu ni mtu ama ni bank? Huyu ni mtu ama ni bank? Yeye ndiye hajui wananchi wanaumia. Sasa anatuambia uchumi iko sawa, anasema muko sawa. Watu wa Mumias muko sawa? Ese mkhana wenye kambolera ngali muli bubi. Ne Ruto alima ali muli bulai. Muli bulai na muli bubi. Ne muli bubi ekesi yakoza kumukhono amanya ali muli bubi. Wameona wao wenyewe. Sasa baba amenunua kwanza hiyo mahindi, lakini mimi ndio nabebanga kibeti ya baba. Ngoja, baba umempiga pesa ngapi hapo? Chukua hiyo kwanza. We mama, chukua pesa. We chukua pesa kwanza. Haya. Ngoja. Hiyo ni ya mahindi moja peke yake. Sasa kuja kwa katibu mkuu wa chama, ule anabeba kibeti ya baba. Kuja mama. Leta tu yote. Haya, hii weka hapa, Sabula shika hii. Leta hiyo pia. Hii mahindi bei imepanda sana. Baba anauziwa mahindi moja 2,000. Baba anauziwa mahindi moja 2,000 chini ya uchumi ya Ruto. Sinikubaya wananchi? Sinikubaya? Na anasema ati gorogoro hapa mnanunua 70. Wapi mnaweza nionyesha ninunue gorogoro ya 70? Hiyo mkombera msiniuzie, dada yenu ataniuliza maswali usiku ba. Ataniuliza ulienda kufanya nini? Nimdanganye ni dawa ya meno na nyinyi mnajua ni dawa ya nini. Sasa hawa mama wangu baba, wacha nijue ni wangapi. Inua mkono mama. Mko wangapi? 1 2 3 4 5. Baba, hawa mama 5 mimi nataka niwapatie shilingi 10,000 ile mahindi wametupatia. Haya. Nataka mtu anisaidie hii microphone ifikie. Kuna viongozi wa Nairobi pale nyuma, alafu tutamaliza na gavana wa Kakamega. Microphone, asante. Haya Kakamega hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Ni raha si raha. Tumeona rais wetu baba, tujaona. Sisi kama vijana wa Western, kila wakati, kila nyakati, tunaimba baba Raila Amolo Odinga. Rais wa Kenya anaitwa nani? Raila Amolo Odinga. Asanteni sana. ODM vijana tibim wa mama hai. Baba Raila Amolo Odinga, ile 6,000 ulikuwa umewekea wa Kenya, wakora walichukua 6,000 wakaanza kupatia watu upuzi, naitwa Hustler Fund. Hustler Fund ni njia ya kuibia wa Kenya kupitia wa Kenya wenyewe. Sisi tuliwaambia mkichukua hiyo pesa mzirudishe. Wangapi wamerudisha hiyo pesa? Msirudishe hiyo pesa. Hebu nione wangapi watajisajili kwa chama ya ODM, kwa sababu hiyo ndio weapon ya kutoa hao wakora kwa serikali. Asanteni sana. Mumias oye!
Mumias oye! Huyu ndio anaitwa Kamau wa Raila kutoka Murang'a. Nataka munisikize vizuri. Munajua wale watu ambao walihadaiwa wampigie Ruto kura ilikuwa ni Mkikuyu, kweli urongo? Wanalia hawali. Wanasema namna hii, Ruto cheats all the time, and all the time Ruto cheats. And that is nature. And that is nature. Sasa mmeshika rada. Twendeni, Ruto cheats all the time. And all the time Ruto cheats. And that is nature. Mimi nataka kuunga mkono kuwa mzee akisimama deputy wake na second number 1 atakuwa Mweha Kamau kutoka Murang'a, watasimama na Oparanya. Wangapi wananisupport? Wangapi wana support Oparanya? Kuna watu wanazunguka hapa wakiwaambia muingie chama hii, muingie chama hii, muingie chama hii. Katika zizi la ng'ombe kuna kuwaga na dume moja ambayo inaweza kuzalisha, kweli urongo? Na dume ya Western ni nani? Dume ya Western ni nani? Asanteni. Asanteni. Endelea. Hebu pita, wewe songa. Sifuna. Baba na kuwa hiyo. Yeye mzee Mike. 28. Haya vijana hoi! ODM! Baba hapa Mumias, najua wewe ndio mjukuu wa 13 wa Mumias hapa wanabongo. Sawa. Wacha nione wale wanapenda baba kwa mikono. Kabla janena lolote, niko hapa na MCA wetu wa hapa ambaye ni aliokomba dakika moja aliokomba. Tafadhali. Wamama hai, vijana tibim, vijana ria, mona baba, mnasema nini? Ambia baba hapa form ni ODM. Ambieni baba nini? Hapa form ni ODM. Ambieni baba form ni ODM, si ndio? Mimi baba nasema hivi. Ulisikia kwamba Mumias West tulikuwa number 1 wakati registration ya ODM. Na nataka kuambia kwamba hawa wananchi wameniahidi ya kwamba wata maintain hiyo namba yao. Si mmesema hivyo? Asanteni sana. Haya vijana hoi! Tuko hapa na Wajakoya, wacha asalamie watu wa Mumias. Wajakoya. Bangia! Baba! Baraza! Bangia! Hacha niwaambie kitu. Mimi hapa ndio kwetu. Nese nyumba ya kwanza ya wanga. Inyumba ya mrono tawe. Ninono sinabakolwe. Baba anakuwa adwana kuwa ni kama. In ijaot ka. Tojo miriamo tokuwa dua. Abandu babata shukukubenya tawe. Hapana kuongea bila kutaja Wajakoya. Watu wanasema ati nyinyi baba salisimama kura. Na mimi si nilisimama kura. Baba alikuwa namba 1 akamuibia, si ndio? Na mimi nilikuwa nimeshika mkia, si ndio? Nimekuja hapa. Si ati siwezi kusimama kuwa president, lakini nimekuja hapa kuunga baba mkono. Manake nimeona makateli wako karibu na baba, wameharibia baba, tutafukuza makateli, tuweke vijana kwa baba, mimi nikiwa mmoja wao, to make sure baba ameenda State House, ndio hiyo? Baba! Na kama hapa sio kwenu, kama anochine wenyu tawe, wacha ujinga hapa. Hapa ni Mumias. Tuko na merit mask
Gavana Oparanya. Oparanya akola ikasi nda hata mahali tuko sahihi ni Oparanya alifanya, si ndio? Kweli rongo? Sasa sahihi baba wa Kakamega leo kwa sahihi ni nani? Ni baraza ama sio baraza? Niseme nisiseme? Sitaki mtu kunikasirisha hapa. Leo ni siku ya baba, leo ni siku ya ODM. Mimi kama mwana Roots Party nimeacha Roots Party kule nyumbani, nije niunge baba mkono. Hii injini ya kila mtu. Hatutaki watu kuzia kwamba huyu akitoka huyu anaingia. Tumekataa, wangapi wamekataa? Kama baba hayuko, mimi ndio nasimama president. Haya, Mumias hoi! Mimi niseme mambo mawili baba. Sisi watu wa Mumias tunakupenda. Na hapa Mumias nataka kukuhakikishia kwamba chama ni ODM. Jambo la kwanza, jana ulianzisha usajilizaji wa members wa ODM. Na Kakamega tuko number 9. Mimi nataka kuhakikishia in the next 3 months Kakamega itakuwa number 1 kama chama cha ODM, kwa sababu sisi tunatambua wewe kama mkombozi wa wananchi. Jambo la pili, mimi nakushukuru, jana ulimaliza vitina Kakamega. Sasa ni wakati wa kufanya kazi, na mimi niko tayari kufanya kazi na kila mwananchi hapa. Mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wote ili Kakamega iende mbele. Na mwisho, sisi watu wa Mumias na Kakamega kwa ujumla tuko tayari. Ukisema left tunaenda, akisema right tunaenda. 2027 sisi tutasimama na Raila Amolo Odinga. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Hello. Nataka kusikia huyu mrembo huyu. Apate nini hata namba yake? Sawa sawa. Vijana vijana. Kakamega Kakamega. Baba Tibim. Baba Power. Sasa baba amesema niwape namba, lakini mnisikilize kwanza. Namba inakuja mwisho, si ni sawa? Kakamega ilikuwa number 9 katika registration ya chama. Na hii ni bedroom ya baba. Inasikitisha sana. Mnafaa kuwa number 1 ama number 2. Na nataka niwaambie hivi pia vijana. Sisi ndio generation ya leo yenye itachunga kesho. Baba alianza kupigania nchi yetu akiwa kijana. Na ni wakati wetu sasa hivi tukua vijana tupigane. Wacha niwaambie kitu. Nimewacha baba pale kwa mazishi, nikatangulia huku. Kwa barabara tumeona polisi ameinua mkono anasimamisha magari haisimami, inaonyesha vile wananchi wamechoka na serikali bandia. Ni wakati hiyo serikali iambiwe, you cannot force citizens to respect you. Respect is earned. They should earn the respect. Otherwise, baba 2027, naitwa Rachel Tabitha, youth leader wa baba, namba ni 07 23 385 985. Nitumie message tupange kazi ya baba. Asante. Hello. Iko moja kijana wenu hapa ambaye anaongoza kitu kinaitwa MDD. Wacha yeye mwenyewe aseme jina lake. Abandu ba Mumias mlembe khandi ese bananga omwana wa John wangu bokhurule lushea nezu ongoza nga jeshi lya baba lilangwa mbo MDD. Baba, kulikuwa na wakati hivi majuzi Mheshimiwa William Ruto alikuja hapa Mumias, na alipokuja hapa Mumias akasema kwamba atafufua kiwanda Mumias.
Mimi nataka kumweleza Mheshimiwa William Ruto, yule aliyekula kiwanda Mias Sugar ni Evans Kidero na anakaa na wewe katika serikali yako. Mwambie kwanza Evans Kidero aregeshe pesa ya Mias Sugar, ndiposa uanze kuangalia ufisadi ambao unaanza kusumbua Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tunamweleza Mheshimiwa William Ruto, kama ni ufisadi iko ndani ya serikali yako, na umefika wakati baba Raila Amolo Odinga, safisha Kenya, eleza hawa watu kwamba ufisadi wao umefika kikomo. Wananchi wa Mumias wanaumia. William Ruto amesema kwamba gorogoro ya mahindi ni shilingi 60. Mahindi ni shilingi 60. Mahindi ni shilingi 60. Baba akomboe inji. Baba akomboe inji. Bana befu. Embolanga muchama. Chende kuchendende baba. Baba uno nuudi khoko sande maono ka Kenya ino. Ako manji kwa kane nyanga lundi. Murio mnoko. Murio mnoko. Halo vijana. Halo. Mwisho. Tumeongea leo juu ya mambo ya hii kiwanda ya Mumias ya sukari. Maana yake imekuwa ni donda sugu hapa katika eneo hii ya Western. Kila mara kwa mara court. Kila mara kwa mara court. Mara kwa mara wale ambao wanaumia ni wakulima wenyewe. Sasa juzi tuliweka Bwana Oparanya akaongoza ile jopo kazi ya kuangalia mambo ya viwanda hapa. Baada ya hiyo tukapata yule mtu ambaye alikuja hapa kuleta pesa yake, huyu anaitwa Sabirai. Sasa jamaa wamekwama naye kule kotini, tako hakuja hapa mpaka sasa. Lakini wakaangalia ile pesa ameweka hapo, ukaangalia ile matinga ambayo amenunua ziko pale, simuyaona yote. Hata ile mitambo ambayo ameweka hapo katika hiyo ni mingi sana. Mimi nimesema waache Bwana Sabirai aendelee kufanya kazi. Sawa sawa? Unaunga mkono? Unaunga mkono? Ngapi naunga mkono nione hapa? Vijana hoye! Mumias hoye! Mumias hoye! Asanteni sana, Mungu awabariki. DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero. Hello. Tulisema hatuwezi kukuja hapa jirani na tunapita bila kusema tutoa salamu. Salo. Halo. Halo. Tulisema hatuwezi kupita Mumias hapa bila kusema jambo kwa watu wa Mumias, sawa? Ili niseme ya kwamba kumepambauka, kumekucha, jogosha wika mara 3, tunaenda kazi, ama sivyo? Sivyo? Sasa nimesema kule ati tumeanza harakati ya kufufuza chama chetu cha ODM. Tumesema ODM mpaka kiwe na nguvu. Sasa ndio ni sasa. Juzi tulikuwa huko upande ya Siaya. Tukaenda Homa Bay, kaenda Migori, kaenda Kisii, Nyamira, Kisumu. Jana tulikuwa hapa Kakamega. Na leo vile vile tuko Kakamega. Baadaye taenda kule Vihiga, taenda Busia, Bungoma, Trans-Nzoia. Sawa sawa. Taka hapa iwe ni ngome ya ODM ni chama cha kitaifa ambayo yuko na nguvu zaidi. Chama ambayo ni imara, ina sera sanifu. Sera yetu inaita
inaitwa ujamaa ya kidemokrasia, social democracy. Sawa, sisi tunasema ati kila Mkenya akona haki sawa. Kwanza tunasema kila Mkenya akona haki ya kuishi, the right to life. Sawa. Pili, haki ya kupata chakula, the right to food. Sawa sawa. Tatu ni haki ya kupata malazi, the right to shelter. Sawa sawa. Nne ni haki ya maisha bora, right to health. Sawa sawa. Tano ni haki ya elimu, right to quality education. Sababu tulisema tukishika hatamu ya utawala, watoto wetu wote kuanzia nursery, primary, secondary, university wanasema bure bila malipo ya karo yoyote. Sawa. Tena tukasema wakisoma wako na haki ya kupata ajira, sivyo? Na vile kila Mkenya akiwa mgonjwa, hana pesa, hata hana pesa, atapata matibabu. Ndio tukasema tutaleta baba care, baba care, baba care, baba care. Saka tulisema tutafufusha uchumi, sio? Tutajenga manyumba, tulisema namna ya yote. Kile sasa tulisema ya kwamba wale wa mama ambao wana watoto na hawana mabwana, mama wajane, utawasaidia na pesa. Sawa sawa. Na wale Hello. Tulisema vile vile wale maskini ambao hawana chochote, hawana mapato yoyote, tutawapatia nguruwe 6 kila mwezi. Sisema namna hiyo. Yale yote tulisema tulikuwa na mpango. Hawa jamaa wengine walikuwa wanatoa ahadi bila mpango. Walisema sisi hatutaki wale matajiri, hatutaki wale madynasty, tunataka mahasla. Nasema namna hiyo, ati sisi tunataka yule mama mboga, nataka mama mboga, jua kali, boda, mahasla. Hiyo lugha sasa mnasikia sasa? Hiyo lugha mnasikia sasa? Silipotea. Nilikuwa naambia nyinyi wakati ile tayari mnasema yote ni ahadi tupu. Ni kama kunyamba kwa punda. Sasa wanatesa mahasla. Tunatesa mahasla. Ushuru kila siku inapanda. Kila siku. Ukiona mafuta, ushuru. Ilikuwa 8% wakati wa uhuru, wameweka imekuwa 16 kwa 100, sio? Bei ya mafuta imeenda wapi? Na bei ya unga je? Na bei ya sukari je? Na bei ya stima je? Sasa wanasema porojo. Waliniambia mimi ati sasa gorogoro imerudi hapa chini, imekuwa shilingi 60. Ni kweli? Gorogoro iko shilingi 60 hapa? Iko. Yote walikuwa wanadanganya wananchi. Bei ya kila kitu imepanda. Juzi wanasema ati sasa gharama ya maisha imerudi chini. Imerudi chini. Walikuwa wanasema ati wanataka kujenga nyumba kwa watu. Lakini angalieni, jana tulikuwa Kakamega. Yale tuliona Kakamega ilitutatanisha. Juzi walileta usiku matrakta, mabuldoza kule pale ambapo inaita milimani ya Kakamega, inabomoa manyumba ya watu, mabomoa manyumba. Ati wanataka kujenga inaitwa affordable housing, low cost housing.
yale ilifanyika Kakamega ni kama ukende Nairobi, unaenda Lavington, unaenda Karen, unaenda Mthaiga, unabomoa manyumba, unataka kujenga low cost housing. Je, hiyo ni ungwana kweli? Ni ungwana kweli? Ati sasa amri imetolewa, kwa hiyo inaitwa ati regional commissioner, ati county commissioner. Katika katiba hii mpya tuko naye, hakuna nafasi ya PC au DC kwa jina lingine. Hiyo regional commissioner na county commissioner ni yule DC na PC ya zamani. Ile ilienda na ilizikwa na ile katiba mkongwe. Sawa? Tutaenda mahakamani kusema county commissioner and regional commissioner is unconstitutional. Tena tutasema hello, tunasema wakituma watu wabomoe nyumba ya watu, tutatuma watu kwenda kubomoa manyumba yao pale ambapo wanaishi. Hata hiyo provincial headquarters tutabomoa. Hapa katika katiba mpya, gavana ndiyo chief executive. Maana gavana amechaguliwa na wananchi. Sivyo? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Hello? ODM. Sasa mimi nataka vijana, akina mama waingie kwa chama cha ODM. Vijana mko tayari? Vile tumemwambia Ruto, tunataka vijana wote ambao wamehitimu umri ya miaka 18 wapewe vitambulisho bure bila kulipa chochote. Mnaunga mkono hiyo? Ili wote wajisajilishe kama wanachama wa ODM ndio chama cha kitaifa. Tunataka the youth league ya ODM iwe na nguvu. Vile league ya kina mama iwe na nguvu. Sawa? Na wazee vile. Na hapa chini kama wazee wamechoka, waache nafasi kwa vijana washikilie hatamu kwa chama. Hello? Vijana mko tayari? Tuko tayari? Wale wako tayari nione mkono hapa. Sasa niko hapa na viongozi wenu hapa. Pale tuko na gavana wenu wa zamani, Wycliffe Ambeta Paranya. Hello? Huyo Paranya ni mtu ambaye amesoma, ana akili timamu, anajua kazi. Yeye ni mchapakazi. Tulifanya naye kwa serikali, tukaweka yeye kama waziri wa mpango ya maendeleo, na alifanya kazi mzuri sana mpaka Bwana Kibaki akashangaa. Sawa? Akatoka kule akaja Kakamega kama gavana miaka 10. Alipokuwa gavana, wakati walifanya mtihani ya magavana 47, Kakamega ikawa na mangapi? Na magapi? Alifanya kazi ile ambayo ni safi kabisa. Sasa baada ya kutoka pale, mwaka mmoja baadaye, nataka kuchafua jina yake. Wanataka kumpaka yeye matope. Ati Paranya ni mfisadi, ati alifanya nini? Hiyo ni porojo tupu. Takataka. Hatuwezi kukubali watu wampake Bwana Paranya na matope. Mnakubali? Mmekataa? Ndio mmekataa, nione mkono hapa. Bwana Ruto
Naibu wa Ruto anaitwa Gachagua. Gachietha alishtakiwa na mambo ya ufisadi mpaka wa leo, sivyo? Yeye anaweza kulaumu watu wengine na mambo ya ufisadi. Hii serikali ya Ruto imejaa mambo ya ufisadi. Juzi nilitoboa ufisadi katika mambo ya mafuta. Si nilitoboa? Kuna ufisadi katika mambo hii ya sukari, iko ufisadi. Mambo ya mahindi iko ufisadi. Mambo ya ngano iko ufisadi. Mambo ya mchele iko ufisadi. Hii serikali imeoza, kila kitu imeshika, imeoza, inanuka. Hawezi kuiwao wenyewe kushtaki watu wengine na mambo ya ufisadi. Sasa tuko pale na mama county, simama mama county. Shemeji yangu Elsi Muhanda, mama shupavu. Tuko pande hii naibu wa gavana Ayub Savula, mtoto mwana wa pasta, na mnaona katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha ODM Edwin Sifuna. Kambo hii Wajakoya. Sasa sijui wananchi wa Mumias, hamjambo? Hamjambo tena wa ODM. Na mimi nataka kila mtu hapa Mumias, aswa Kakamega mzima, muingie chama cha ODM, kwa sababu nina hakika chama cha ODM tunaenda kuunda serikali ya 2027. Kama si baba ni Oparanya yataunda hiyo serikali. Mnasikia hiyo? Kama si baba ni nani? Kama si baba ni nani? Bas, asante. Bandu wanje Mlembe kandi. Mimi ndio mama wenyu wa county, Mama Elsi Muhanda. Niseme nisiseme? Nani mtetezi wa wanyonge? Nilisema itaangalia mambo ya mahaslas. Wameangalia wajaangalia? Kwa hivyo sisi wote tukue nyuma ya Raila Amolo Odinga. Sina mna hivyo? Hebu nione mikono ya Raila Amolo Odinga. Oye, jeshi ya baba oye! Mumias oye! 27 ni Ruto aende nyumbani. Wangapi wanasema 2027 na Oparanya na baba waingie ndani? Wangapi wanasema waingie ndani? Niwaulize swali. Chama kikubwa sana Kenya ni chama gani? Rais wa watu wa Kenya ni rais anaitwa nani? Si mimi nimesema, si nyinyi mmesema. Mtachukua namba ya ODM, mtajiandikisha na ODM. Kila kijana atakuwa na kitambulisho. Halo warembo, niwaambie kitu. Jamaa kikukatia, mwambie kuonyeshe namba yake ya ODM. Akikuonyesha namba ya ODM unaweza angalia mambo yake. Sawa. Asante. Haya. Wacha ndege ilandi kwanza, ndege itue. Hiyo ni baiskeli ya baba. Wacha baiskeli ya baba itue, ndio tuchape siasa. Tulieni, hiyo ni baiskeli ya baba. Mumeona baiskeli ya baba? Mumeiona? Mimi nitanena mawili tu kama mtoto wa pasta.
Ruto alikuja na uongo, na ukitongoza msichana na umkule na umweke kwa nyumba na uongo, hiyo ndoa itavunji. Ndoa ya Ruto na mahasola iko kweli? Simavunjika. Ndoa ya Ruto na boda boda iko kweli? Yenye Ruto alituambia kila kitu itakuwa bottom up. Mafuta ilikuwa bottom, VAT ilikuwa 8%. Vile aliingia kaweka up, yani matako ikaenda juu 16%. Ndio hiyo. Akatuambia bei ya unga itaenda chini, ikatoka bottom up. Nyinyi wa mtu mtamwamini 2027? A revolution is coming in this country. Na ule ataokoa maskini hawa ni baba Raila Amolo Odinga. Kule Liberia, Afrika hii, President Weah aliacha watu wake akaenda kucheza mpira kule Qatar. Vile amerudi, Weah ameanguka kura ama hajaanguka? Amekuwa one term president ama si one term president? Si amekuwa one term president? Mwisho kabisa sisi tuna prepare huyu baba awe rais wa jamhuri yake. Na deputy president atakuwa nani? Deputy president nani? Alafu baba akimaliza Oparanya anakuwa president. Ndio hiyo. Alafu Oparanya akimaliza president, baraza anaingia. Alafu baraza akimaliza Sabula. Tutaonyesha. Karibu. Haya bana befwe mulembe bakwe base mulembe ukesha ne kimilembe. Baba, unajua mimi nikiwa hapa, mimi ni mukwe, na wanasema ukiona mukwe kazi yake ni kumtoanisha kitu, si ndio? Wale mama wangu wawili wanauza mahindi, kuja mkule pesa ya wakwe wenu jameni, kabla hatujamaliza. Baba, mimi nina bahati, hawa jamaa wa Mumias walinipea bibi kabla Ruto aingie State House, kwa sababu saa hii kuangalia msichana 1,000, ukimuomba namba 2,000, akikupatia namba 3,000. Hii serikali inatoza ushuru kwa kila kitu mpaka wananchi wameshindwa mahali wataenda. Na sisi tunataka kusema baba, hawa wananchi wanakutegemea wewe, wanategemea chama cha ODM kukomboa hii nchi. Fikiria baba, huyu mwanaume anaitwa Ruto, akiangaliwa kutoka juu mpaka chini, ile suti amevaa ,500,000. Saa peke yake ya mkono ,200,000. Hii belt tu ya kufunga kiuno ya mwanaume ati ni shilingi 1,500. Akitembea unashindwa huyu ni mtu ama ni bank? Huyu ni mtu ama ni bank? Yeye ndiye hajui wananchi wanaumia. Sasa anatuambia uchumi iko sawa, anasema muko sawa. Watu wa Mumias muko sawa? Mkhana wenye kambolera ngali muli bubi. Ne Ruto alama ali muli bulai. Muli bulai na muli bubi. Ne muli bubi ekesya koza kumukono amanya ali muli bubi. Wameona wao wenyewe. Sasa baba amenunua kwanza hiyo mahindi, lakini mimi ndio nabebanga kibeti ya baba. Ngoja, baba umempiga pesa ngapi hapo? Chukua hiyo kwanza. We mama, chukua pesa. We chukua pesa kwanza. Haya. Ngoja. Hiyo ni ya mahindi moja peke yake. Sasa kuja kwa katibu mkuu wa chama, ule anabeba kibeti ya baba. Kuja mama. Leta tu yote. Haya, hii weka hapa, Sabula shika hii. Leta hiyo pia. Hii mahindi bei imepanda sana. Baba anauziwa mahindi moja 2,000. Baba anauziwa mahindi moja 2,000 chini ya uchumi ya Ruto. Sinikubaya wananchi? Sinikubaya? Na anasema ati gorogoro hapa mnanunua 70. Wapi mnaweza nionyesha ninunue gorogoro ya 70? Hiyo mkombera msiniuzie, dada yenu ataniuliza maswali usiku. Ataniuliza ulienda kufanya nini? Nimdanganye ni dawa ya meno na nyinyi mnajua ni dawa ya nini. Sasa hawa mama wangu baba, wacha nijue ni wangapi. Inua mkono mama. Mko wangapi? 1 2 3 4 5. Baba, hawa mama 5 mimi nataka niwapatie shilingi 10,000 ile mahindi wametupatia. Haya. Nataka mtu anisaidie hii microphone ifikie. Kuna viongozi wa Nairobi pale nyuma, alafu tutamaliza na gavana wa Kakamega. Microphone, asante.
Haya, Kakamega hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Ni raha si raha. Tumeona rais wetu baba, tujaona. Sisi kama vijana wa Western, kila wakati, kila nyakati, tunaimba baba Raila Amolo Odinga. Rais wa Kenya anaitwa nani? Raila Amolo Odinga. Asanteni sana. ODM! ODM! Vijana tibim! Wa mama hai! Baba Raila Amolo Odinga, ile 6,000 ulikuwa umewekea wa Kenya, wakora walichukua 6,000 wakaanza kupatia watu upuzi, inaitwa Hustler Fund. Hustler Fund ni njia ya kuibia wa Kenya kupitia wa Kenya wenyewe. Sisi tuliwaambia mkichukua hiyo pesa mzirudishe. Wangapi wamerudisha hiyo pesa? Msirudishe hiyo pesa. Hebu nione wangapi watajisajili kwa chama ya ODM, kwa sababu hiyo ndio weapon ya kutoa hao wakora kwa serikali. Asanteni sana. Mumias oye! Mumias oye! Huyu ndio anaitwa Kamau wa Raila kutoka Murang'a. Nataka munisikize vizuri. Munajua wale watu ambao walihadaiwa wampigie Ruto kura ilikuwa ni Mkikuyu, kweli urongo? Wanalia hawali. Wanasema namna hii, Ruto cheats all the time, and all the time Ruto cheats. And that is nature. And that is nature. Sasa mmeshika rada. Twendeni, Ruto cheats all the time. And all the time Ruto cheats. And that is nature. Mimi nataka kuunga mkono kuwa mzee akisimama deputy wake na second number 1 atakuwa Mweha Kamau kutoka Murang'a, watasimama na Oparanya. Wangapi wananisupport? Wangapi wanasupport Oparanya? Kuna watu wanazunguka hapa wakiwaambia muingie chama hii, muingie chama hii, muingie chama hii. Katika zizi la ng'ombe kuna kuwaga na dume moja ambayo inaweza kuzalisha, kweli urongo? Na dume ya Western ni nani? Dume ya Western ni nani? Asanteni. Asanteni. Endelea. Hebu pita, wewe songa. Sifuna. Lava na piku wewe. Yeye mzee Mike. 28. Haya, vijana hoi! ODM! Baba hapa Mumias, najua wewe ndio mjukuu wa 13 wa Mumias hapa wanabongo. Sawa? Wacha nione wale wanapenda baba kwa mikono.